Riot Tokyo Raiders, Tokyo Raiders. Safi kabisa ni introduction ndugu mpenzi mtazamaji. Mwanzo wa filamu yetu Alohe. Tulia na kuambia. Safi kabisa ni actioner Mashiwat ukilipenda. Tony Luenga, Eli Kine na kike atambulikana kwa jina Kelly Changa. Safi kabisa. Mwanzo kawaida tuadunda area ni Tokyo Japan. Pahali na penye na bomo kumbe. Hapa mengi yalikuanga ya intendeka usiku mchana vile vile. Writer. Miongoni mwa wenye na bomo kumbe walokuwa area zenyewe zile ni mmoja msehemu mwenye na bomo akawejwa kutoka side za Uchina, na msehemu mwenyewe alikuanga kumbe wa sasa hivi ashawejwa kuja area zenyewe hizi akiwa ni kama mwana undercover agent, yani mwana secret service ukilipenda. Cheki hata macho ine na kuambia kumbe ninjaro zingine za side mira. Ona mambo. Na kweli lugha ni kwamba wa sasa hivi yuataka kuelewa vizuri na kina nani na wenye na bamo kumbe wako nyuma yake. Uhakika ni kwamba kumbe already hapa kunalo genge lake moja miongoni mwa wale wana Japanese yaku za hatari sana, na msee alikuanga yuafuatu wana wao. Vipi mambo? Mdogo mdogo wa tata, kumbe una habari already mori ya shaweja kuelewa kuna noma, na ni lazima kumbe angaliweja kuchenji zile chochoro chochoro kabla mambo ya weje kuwa tofauti upande wake. Tizama mambo. Right, Tony Luenga starring ukulasani leo hii na kuambia utaweja kumtambua na jina Mr. Lina ukilipenda. Vipi mtaani sasa? Kumbe Morio yuafuatafuatu warakini yuajua vizuri already chochoro chochoro manzeza kupotea nona hawa, yani washenzi. Kumbe bahati baya alikosea chochoro moja akaweja kuingia yenye naba mokumbe wa sasa hivi magaidi na wao waliweja kumfuatafuata kidogo alume. Can I help you? Niwasaidie nini? For you. We have been looking for you. Na ukweli ni kwamba kumbe already kunaye huyu kauzi atambulikana kwa jina Mr. King Moto, hatari kubwa. Vipi sasa? Machinery walikuanga wameambiwa kumbe wa sasa hivi ni waje kumpeleka Morio. Kwani already kuna kesi yenye namba moja ilikuwa jikoni na ilikuanga nari sana. Vipi tata? Waya. Mutakipata chamchema kuni kuja kucheza na huyu mshenzi. Baba nakwambia kumbe ni wrong number kidogo. Aliweje kuona machinery maskini kweli wamejazika. Kamjesho eti walikuanga wamejipanga, lakini hizo kwa yani hiyo kwake ni kazi ya kunywa maji. Chaki. Wajinga hapa washambuliwa kwa mwamvuri baba. Tizama Jehova. Oi, unogwa toilet ngoja wazimu. Brother nakuambia kumbe ni kubaba otike kondio. Wacha nikumalizie kabisa jibu yenye utato, yani utarudi hapa light. Salala, unakuambia kweli ni wrong number. Mguluki wakanyuge wazi. Na so hivyo tu peke yake wakijazika bado sasa story itakuwa ndio hiyo. Riagai mbogeo kabara. Na mume ni haribu nywele. Yes, ogopa mshenzi. Safi. Kamwa mvuri, ndivyo hivyo na kunyeshi. Sawa sawa. Gafra kistukia ati mambo yameisha, akastukia pale amebabwa. Huyu anasikika manze kweli kauzi. Amestunya ile baya kama mvuri kalibabwa. Hey, mori akataka kujua ni nani kumbe ni sumo. Wa. Yokozuna ukatoka wapi? Wacha. Huyu naye nakuambia kumbe ni wrong number baba. Kariki. Wewe. Makosa. Hali ni mungangano. Bas, jacket na mwenze tulidiraruliwa. Besti akaja jua hapa mambo si mchezo. Ukada kwira gukuruta siobe. Makosa. Ayayayayaye. Kidogo. Kumbe uaga amejibebea brugo tia gasasa. Ndo nywe dogo. Ndo tigiorimu. Wekerea jangao kibui. Kumbe huyu nakuambia ni wrong number. Besti akifikiria ti ameyagusha. Kuna kokoeta. Ehe, unataka kitu kingine. Cheki hiyo nayo sasa inakuaga ni gam. Kali kuliko super glue. Kade. Sumo. Alikajaga vizuri, nideki dira. Morio naye akaongeza. Oka. Kuja hapo hawezi ngoka. Bas. Sasa inaitagwa bakora shock ya nari. Yes, voti 500 lazima zitaingia kwa mwili. Kumbe Morio naye asiwe na habari. Orede kumbe ile super groove vile vile imemuingia kule miguuni mwake. Ghafla. Eh manzee nimebamba. Na hika go yako ni ndogo, nani amekwambia? Sema kurepusha. Attention. One ndio. Eni. Ulimu mwire kwa shio die dagale ni gogo tigera. Safi kisha. Oh. Kamwamburi kagu diyo siyezi acha. Kisha na maana. Ehe. Eli acha ya funja hapa kumevoka. Ishinde medheba mege. Fayata.
Morio na ikabidi kumbe sasa ni achomoke. Right, lakini akaja jua vizuri ni kwamba already sasa kweli huyu kauzi na jina Mika Moto hata weja kuatana na evi kwa viru, yani kwa urahisi. Moja kwa moja alikata kauli ni kuja kumake sure kwamba kweli amepanda mpaka manyumbani kuliko kuwa kwa moja miongoni mwa walio kuwa mabesti ama wasee wanafanya kazi na yeye. Lakishangaza ni kwamba anajua vizuri already kweli hapa lazima kuje kuwa na wale makauzi na yuaelewa vizuri kumbe sasa hivi ile information yenye na, yani kulingana na venye akaja kupatiwa already mambo yalikuwa gama baya. Bipi mambo tizama. Kagua chungu uja luga. Kidogo aliyojua kuona yesi ye mwenyewe havutangi kafegi lakini kumbe kuna filter za mafegi hapa kwake. Kwanza ni mngaro kabla kumbe sasa hivi ni aveje kuelewa. Yani kabla sasa washenzi unoje kuja kumshambulia. Bipi mambo. Mdogo mdogo hari ni kufanya usoro lakini akaelewa ukweli ni kwamba uridi washenzi wenyewe na wako hapa. Toka manguru. Lala. Duraigua. Aya. Kwani mumefikiria hapa mambo ni mchezo? Gafra wajingo wamekuja mpaka na mabuduki raundi hii. Hawamtaki mazuri mwenzetu. Hari ni wamuumiza ila hari kuamba kumbe sasa wanamhitaji mikononi mwa mdosi raundi hii. Baba anakuambia kumbe si cha mchezo. Kacheki uridi kweli washenzi wenyewe wako na nia mbaya. Safi kabisa kwake Morio sasa hapa. Kawaida makwake manyumbani yanakuelewa. Cheki kiti inageuka inakuwa ngazi. Wa! Chunga maisha. Goma. Wajinga namna gani baba? Washenzi wanaonekana hapa hivi kumbe ni wa makauzi wengine hatari hatari. Ngoja. Hakuna kwenye unaenda mbali. Chunga ingia kwa counter. Walala. Rasha rasha zamfuata hapa mambo mbaya. Attack. Ngoja. Yep. Hapa sasa ibidi nawe je kuona plani nyingine cheki. Kakuambia makwake anakuelewa vizuri. Si Morio wa kutumia tumia mabuduki. Pokea. Ni hoki ogi. Ishini siyo dela shuruli ya gimuanura. Wazimu. Kuja hata wewe. Halo. Walala. Kila kitu hapa kwake manyumbani ni silaha. Mr. Lin, leo kweli nakuambia utapatana na mchana mrefu. Wajiga hapa kumbe hawamtaki mazuri gafra neke yanya. Uuuu. Wase. Rasha rasha zimezidi. Mambo bado faster. Sasa kio chenyewe kinakuaga bulletproof. Yes, ni aweje kujihami tu pole pole. Neke, already mpaka saa 30 kuna wengine wanapada. Eti dai hao. Enyivi atueni tu mkichoka mniambie. Oye wase, mimi. Oye ya. Najipa shughuli safi. Lololo. Tera mka moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule side za basement. Safi safi kabisa. Kacheki urde kumbe sasa job ya mwenzetu inakuanga manzeni job nyingine hatari zaidi. Job yenye namba mkumbe inahitaji mtu mwenye namba moyo jua jo, yani venye yuafanya. La sivyo maisha yake yanaweza kuwa kweli yameangamizwa anytime. Safi. Ilibidi kweli naweje kujipa shughuli lakini akaja jua vizuri huo tu ni mwanzo. Hawa magaidi kweli lazima wataweje kujaribu binu zingine bado za kuja kujaribu kumbamba mwenzetu. Santi sana. Alright. Kaluma na vile story kabaki kumbe sasa hivi ni kama imeishia huko lakini sasa hapa basi kweli ni kwingineko. Aha. Right, alikuanga yuataka kuolewa. Asante sana. Kike wetu una jina Kelly. Alikuanga kumbe wa sasa hivi ni aje? Imagine amefanya ama ametayarisha kila kitu story na harusi. Lakini bwana harusi ndiye mwenye namba mo hajaingia. Your best friend. Yes. Alikuja kuingia rafiki yake hapa akakuja kumuelezea namna gani. Mimi ni rafiki yako. So, lakini sasa shida ni kwamba huyu bwana harusi mwenyewe yako na shida. Hakuna chochote chenye yamekuambia. Leo anajua vizuri ni siku ya harusi na bado hajawasili. Sasa hii ni story gani? No yeguka. Ni mbudo mba na mbuye hoko chuga sana. Ibaki kumbe sasa ya harusi yenyewe na imeairishwa. There's nothing he can do. Yes. Lazima atakuja tu. Labda amechelewa. Lakini una habari waja hapa anabuonyesha hapana ni kubaya. Tangulini hata wazazi hawajakuja. Wazazi wako ndio wako kule. Kule kanisani mpaka pastor ameanza kuteta. Nitumwe ya dakika igei kumi. What are you saying? You unabanisha namna gani? I mean, stop it. I spoke to his answering machine. Wasikia namna gani niliweja kuongelesha jamaa una habari hata hatujaweja kuongelesha na kwa wiki moja lakini nikaweja kumwachia message. Kule kwa simu yake eti ni kwamba kumbe harusi ni saa 2 ya leo. Well, you need to waguluka. He's gonna come. Macy, listen. Macy, ebu sikiza hii. The man. Ukweli ni kwamba kumbe nimeenda kwa airport lakini ile flight alikuwaga yuafaa veje kufika nayo ya saa 4 already imeradi. Lakini sasa shida ni kwamba
Jama wako hayuko. Imagine. Kike maskini kubia giyoja kuwele waki yangai. Kana tomo hede unige ginya ikagera inyanya. Apana? I'm sorry. Can't wait anymore. Yes. Mapasta hata hawezi ogoja tena. Pamoja na wale wengine. Utafanya nini? Cancel the wedding. Lakini unabali keri. Alikata kauli lazima atawejo kujua ni nini mbaya na chari yake. Alikuwaga yu afawejo kutoka upande wa Japan. Na awejo kuja na ilikuanga kube. Iyo ni ahadi yao. Safi kabisa kumbwa sasa lazima angaliwejo kumekishoni. Kwamba amerudi moja kwa moja ni mpaka saidi za Hong Kong. Hapa nako chunguja ni aje urudi kumbe kulikuwaga ni kwa tournamenti flani. Yes. Vijana. Kawaida hapa nikuja kuonyesha ujanja na ujasili wao. Sana. Simu za piga. Yaku nyotoka nenie. Kube, kuna mtu mwenye anajua ni yake inapiga. Alichukua tumaji, adaisha ni kukunywa na kunywa. Ni jamaa kwa jina Johnny. This is Glock. Uli Johnny. Uga. Ate. My God. No. Kumbe tedeka hivo. Sai. Wacha ni kamu. Kube Morio, ye mwenyewe di alikuwa gaoredi ameorganize sasa mipango ya kila kitu kwa harusi yake huyu mwanamke na jina Kelly. Shida ni kwamba, amini usiamini sasa una habari. Bwana, ashaweja kumkopa pesa kiasi cha shilingi 40,000. Na shida kubwa ni kwamba jamaa alipatiwa check na aliyekuwa sasa yuafaa aweje kumuoa huyu kairetu. Na ile check ikaweja kuwa ni fake, kwani hata kwa akaunti yake hakujai kuwa na pesa kiasi, yani kiasi chenyewe. Kike naye ni upande wa pili kule manyumbani ni aje. Yabidi kumbwa sasa hivi kweli na aweje kuelewa mbona chali yake akaja kumfanyia zile risto. Na ibaki kumbwa sasa kweli na aweje kuelewa exactly nini chenye na bomo kweli kaja kutendeka Jonte. Na edi huyu sasa kubwa amekuja kudai pesa zake akiwa amejam vilivyo kwanza. Wewe tukuta hivi yake umeigiridia wapi kwanza? Get in. How did you get in? Ash. Jamaa kadai ni kwamba kumbe mimi mwenyewe na kuanga na ufunguo sababu ni mimi mwenyewe ndiye na design hizi manyumba. Ndio uhena dhina unataka nini? I'm back. Can I explain? Explain? Why are you here? Hey. Tusibishane. Bwana kwa wapi? Fine. It so happens that I am not married. I'm not married. That's far enough. Fine. I'll sit right here. Basi nitaka hapa niogote bwana kwa nilipe. Why would I? Ai, unalipwa kwani umefanya kazi gani? Please. Mori akaweja kudai ni kwamba kube sasa ile harusi yeye mwenyewe ndiye akaweja kufanya ile story yote ya kuja kudesign na kadhalika. Bahati bali waje kupatiwa cheki ya shilingi 40,000. To my name. He signed. Na yeye mwenyewe ndiye akaweka kuweka, yani akaweja kuweka sahihi. Funds. Alafu kukaendaje? It bounced of course like a rubber check will do. Wasikia nini ilikuanga ni cheki fake kiasi ni kwamba kweli ni bounce. Okay, kile hesa ki. Ai, mwenzetu akaweja kuelewa hapana. Hiyo tu ndio ile evidence niko nayo ya bonako. True. Nini mbaya? A perfect couple. Yeah. You think that I'm a fool or forget about? Unafikiria mimi ni mjiga kidogo kubia aliweja kupata hapa kuna passport. No, yes, na traveling, yani traveling ticket, visa zake mami. Hey. Unaenda wapi ngoja? Right here. Yes. I'm keep. Unaenda Tokyo, nitaweka ama uweje kuweka hiyo check fake na mimi niweje kuweka visa. Kama unaenda Tokyo naenda kudai pesa zangu huko. Nimbuo kumbe jambo lako bila mboge kwa huko. Ati? Ha. Kiki akadai ni kwamba waacha wewe kukopwa. Mimi mwenyewe hata harusi hakuja. Yeah. Yoni kumaanishaje? Leta cheki yangu basi. Nikashughulike kivyangu. All right. Shikilia. Hey. Leta visa. Tubadilishane. One ndio. Alafu? You do. Odhiye kuleo odhiye. Na kama unataka kupelekwa kwa airport, nitakupatia lift. Kumbe Mori already ameunda plani. Badala ya kumpatia Kike lift, alikata kauli moja kwa moja sasa ni waweje kuandamana mpaka upande wa Tokyo. Chunguja mambo. Kike akikata visa ni kwamba ati yani anaenda Soru, akastukia ni kwamba kumbe hata jamaa amekata visa ni kwamba wanaenda pamoja. Your passport? Passport zenyu. Asanteni sana. Na tiketi zenyu. Ate. We're not going together. Kai atuendi pamoja. Nigua ugaga. We. Shida gani? Nike kiyoru na tarehesi yako wa. Kube ata wanakaa kwa kiti moja. Sasa hiyo diyo shida. Nye biasi yako wa mutige dunya. Leke gai kombele. Leke gasi ya teriye kogu. Ni heli ni zitishia huko ni kule zote. Ni kuje migu. Bas. Hakuna cha mchezo. Wakajipata upande sasa ni wa Tokyo, Japan. Kwenye na bamo kube sasa hapa. Kumewaka nare bin kiriribi. Safi. Kike ni yaweje kuigia. Kwa boyfriend yake jamaa tabulika naye na jina Robbie. Mwenye na bamo kube wa sasa hivi ukasikia taharusi mwenyewe jamaa hakuhudhuria.
Huku atampata vipi? Kube, hakunanga nini elevator ni stairs. Kiki akaanza kudaini kwaba ama jamaa kadaini kwaba acha nikusaidie. Chaki, ile bagi iko na kuambia kube imebeba burugo. Muri akaanza kutetea kule downstairs. Mali mahigai kaanika kutowekira. Uni ujiga. You visiting her? Mwadhani niku. Yani, money smuggling. Una umehama kwenyu ama umekuja kube kutembelea jamaa? Ndikuna madadama. Yes, burugo zote ziko hapa. It is. Asanti sana. Supu wetu keli hapa yuajua vizuri. Mambo lazima yataweja kuwa ni tofauti. Mori wakionana kube na jamaa wake Robi. Wewe goja kwanza. I need you to give your word. No violence. No violence. Musipigane. Sawa. Mara hiyo hiyo ni upande wa ndani ya nyumba. Huku kulihamwa yani mwezi jana. Muadhani. Yani mshenzi ashaishia. Hii ni story gani? Okola kuelewa na kiteko tire. Lakini kunayo kamera CCTV yenye namba Mokumbe inawamulika wenzetu. Hilo nyumba tangu siku na wakati kulikoja kuhamwa hakuna mtu mwenye namba washaiweja kuja. Kwani ukasikia kuna roli regege lake yule kauzi mwenye namba Mokumbe alikuwa ni mmoja miongoni mwa wale mayaku za hatari. Gafra, wero coming kamete ili duda. We! Ako wapi Robe? Gafra. Sasa hapa mambo yakawa ni tofauti. Mwenzetu sasa kubaki eti ni kuja kuitisha pesa zake, already maisha yake na yako tambani. Vipi maneno? He going there. Chaki. Ati jamaa sasa hapa ni ajitete. Kare gani? Bahati ya Maura na Kube sasa Morio naye alikuaga yuajua vita. Kaire tu ndiye jokopai maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe hana bahati. Iko nini? Ni atia. Yo, hey. Tau magara. Endeke. Pahali kalitupwa maskini divo hiyo juu ya kiti. Tuende kazi. Na uchunge manze Kumbe sasa ni kwa gorofa unaweza enda express ujipate upande wa nje. Right, kwa Kamorio. Sasa hapa Mr. Jonte lazima aweje kujitetea. Wewe. Nukai. Ndera mwira ni miferedhi. Sasa hizi mifereji ndio zita. Wewe nyonya mtu. Wakai. Nuki. Nukai. Baga yu diraveli ya. Nukai. Baf, kaini yapo, chaki, mashina lena kuambia baba ni wegi lakini Mburi wamepata staili ya kuja kuwachafua chafua jinga hapa. Ngoja ngoja Johnny maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Right, umejipata tabani ya tilikuwa Kube ulikuwaga umekuja kuhutisha pesa zako. Hakuna pesa utapata hapa, arabda majeraha. Wewe, kari gani, ngoja. Wazimu. Mburi wamejua sasa hapa lazima aweje kutafuta jia getaway. Hachapui tena. Kwanza hata ile vita yenye na bamu wanapigana si yake. Waya. Hey, nikio arake guira. Kike kazi yake tu ni kupiga nduru Kumbe. Mwanaume. Kariki. Salala. Eli bakora sasa. Right, okay leo. Onene debu hai leo mono. Njooni hapa. Ufagio ndio unawafagilia sasa. Cheki. Wade. Bas, ilibaki ni kijiti. Ufaya. Onene ndio. Wow, huyu ni mbaya kwa mabuti. Sawa. Yeah. Waiki waiki. Baga yuo imetari. Onene ndio. Hello. Oka. Direte. Neke, nikoria, ui, ginyagi, iyo, hirio. Wacha, dender, shari, shari. Norera. Kwenda. Wewe, kuwa na adabu. Lolo. Yes, aya. Nyeri gehuru wakile baki unyombirelie. Iko nini, jamaa kafikiria ni yaje nyanga wanatoa buduki. Tuende. Seriously. Safi kabisa sasa nawe jo kumake sure ni kwamba kweli amemchukua kike wapate getaway. Round hii kwa ni ordinary imeonekana hapa ni hatari kubwa. Cheki mambo. Speed machine lina wewe. Uko mutaitana. Safi. Moja kwa moja ni mpaka side za outside. Maskini wa Mungu na ni wageni hapa. Wata side wananane. Kike. Makosa Kumbe sasa linyakanyakwa. Kale gani? Best bado hapa Kumbe sasa ningejaribu wawezavyo at least nikuja kungangana na hawa washenzi. Iko nini? Tatiga. Neke. Ngoja ngoja.
Wona lai, brasa ni kubaya, dadi ni kunonzo. Right. Kumbe kwa bahati ya Maulana hapa kuna shore mwingine aliyoja kuingia. Safi mtambue na jina Naomi. Manzi mwenyewe kube alikuwa gani yani machinery wake yule jamaa tambulikana na jina Lin. Kidogo supu huyu nakwambia si mchache. Chaki. Wadada. Duketo vye ndeke yorimu Mori wakaweja kuona dinga litamuacha haraka upesi na inaweja kujuchup kule ndani speedy kwa jipe shuguli we Okakai ya lume Kukuneko walura Ukuku mevoka faster Kwa gari sasa Machine libado wakaona hapana Jambio dege tuhulogu Fuata yeye mara moja Arigato gozaimasu Ala Ed Bati ya Maulana kumbo unahabari kike hapa yuajua kuongea sasa kijapanisi Oh I'm Macy I knew the chemist behind this. Wasikia namna gani nilijua tu chali yangu lazima ataweja kuwa kumbe sasa hivi ametuma mtu. Chie? Lakini sasa shida ni kwamba Kiki asiwe na habari ameokolewa na mtu mwingine tofauti. Hata sio yule chali yake Robbie na mwenye alikuwa amekuja kumtafuta. Mwenzetu naye akaweja kujua ya kwamba Mr. Johnny hapa already sasa hivi kuonekana kuna shida moja kubwa zaidi. Sababu ya kwamba mbona sasa hivi wame, yani wameingia hapa na ni wageni already na wamekaribishwa na genge lenye namba mkubwa ni kama lilikuwa limewaongoja. Aha. Oh, sushi, machi konishi wa tsunami. Wewe nyamaza unasema nini? Kuna ruga unajua sema ufunzwe. Kuna kono manodi ukialia. Hey, ile mashine le jeshi sawa sawa. Moja kwa moja sasa kumbe ni aje kairetu akawaje kweli wa machinery wako nyuma. Speedy sasa kumbe ni aje kagari ni unyoya. Safi machinery papa kwa hapa. Lakini asanti sana kumbe ni aje Naomi hapa kumbe sasa ni aje ruti zenyewe walikuaga yuazielewaelewa. Aliwaelekeza kwa jam kabla kumbe sasa ni wafike hapa tena washuke. Ordo wenzetu watakuwa tayari wameshawaje kupiga chochoro 3-4 na wameyani wamekosana na wao. Cheki. Kuna raia wengi makosa. Na nyumba vile vile ni nyingi zaidi. Aha. Aje aje. Moja kwa moja sasa ni mpaka upande wa pili kule kwa hideout. Chaki. Mbio mbio sasa. Ehe. Right. Wangalifikiriwa wameingia kwa embassy. Cheki. Kumbe una habari nini? Wajiga na wanashidwa eh huko totiga igera. Wazi. Kabisa kumbe sasa ni mpaka mikononi mwake kauzi na jina Mr. Lin. Asanti sana karibuni. Huko nani kuwa mwe na munyaka? Ehe. Cheki. Ati ni msewa, yani mtaka madoido chonjo. Badae. Aha. Huyu job yenyewe uaga anafanya na mamanzi tupu. Haamini mwanaume hata mmoja. It's a good day. Imeonekana siku yenu ni njema sana. Mmekaribishwa kumbe sasa na gege. You know how you're doing. Right. Wewe na wewe fanya kazi niweje kujua unafanya vipi? Cheki. Wenzetu waliagaliana na wakaweje kujua ya kwamba hapa sasa tena wametoka mikononi mwa wale wabaya wakakuja mikononi mwa yule hatari. All right. Jipeni shughuli mkae chini. Sasa hivi muweje kuleta mateta yenu. Asanti sana. I admire you hiring only women. No men at all? No men at all. Other men but the boss. No. Eh nini? Bosi wanga manzi ataki machali. Hey. Eh machali wanakuanga machizi. Safi. Hata mademu wenyewe huaga wanajitabua hivyo. Niaje boss. Si badai. Let us begin. Call me Lin. Alicia. Wazi. Jina ni Lin. Alicia. It's Naomi. Na mwenye akawaokolea ni Naomi. Plus hao wengine wote ni masekretari wangu. Asanti. And as for me, here is my card. As for me, hii ni kadi yangu. A private eye. Wasikia namna gani? Private eye, yani private detective. Right. Imagine. Sasa shida ni kwamba kube kauzi mwenyewe aliweja kuelewa mara moja. Wenzetu na wako tabani na ako hapa aweje kuwa leader na zaidi aweje kuwapatia information kule manyumbani pahali na penye wakaweje kuigia hiyo sasa ndo shida. And you're his fiance. They may even kill you too. Earth to fantasy man, how would you know all this? The fighter speaks. Are you surprised? Eskia. Ni kwamba kumbe jamaa wewe mwenyewe ni mpiganaji. Na ukweli ni kwamba kumbe nikafahamu na kwamba already kumbe kulikuwa na CCTV kule ndani ya keja. Cheki. Ala. Aha, kaliuma na vile. Cheki mambo. Spying on us. Yaani jamaa kumbe ulikuwa unatufanya usuru ama namna gani? Nini mbana wewe? Lin. Hapana.
Odede kulingana venye na bamo kumbe sasa nikaweja kuona. Yule kauzi na jina Mr. Sukamoto. Story yote iliweja kuanza wiki mbili na zilizoja kupita. Na huyu kauzi kube, ye mwenyewe ndiye akaweja kupatiwa kazi. Aha. Chini. Tafadhali, leta kahawa. The story really... Wazi. Story kuanzia wiki mbili zilizopita, walikuwaga wanafikiria ni mambo mchezo. Moriolini walikuwaga na yule kademu na jina Naomi, hapa majubani, kawaida alikuwaga mwana detective, yani private detective hapa, cheki. Ningoma tu wanaibaiba. Netoli na mugithi, nehe guo, niole hula wati gori mo. Finish. Kwa wanya kwanza sijamaliza kuiba mugithi yagu, gafra hata muragoni kulibishwa. Enda uangalia ni nani huyo labda ni customer. Safi. Waka ili tukufugua murago, alirudishwa na teke. Waya kaiba la ula bodo. Neke. Mwani ilona kuo kakutogi na goja. Masikini kubi olidi sasa. Besti na yali nyaka nyakwa. Cheki. Boss, diyo huyu Sukamoto ameduda. Kwanza. Yes. We. Yeah. Nakamze, anakuwaga na ugojwa. Wa TB. Lakini, anavuta mafigi kama mujiga. Cheki, cash 3D kwako. Mwenza tu masikini amefinyishwa kwa meza yake. Lewala kwa liyogo kuwa hii. Mudurume. Rancha. Umeogopa. Should I be afraid? Ama namna gani mnaona niko? Wewe karadhe. Woi, niki niko hulio. Ndio na hiyo kapa. Mhm. Wadi huaga tunasikia yule machinery mdiangara sana. Ati ukipatiwa kazi mara moja lazima na uweje kuifanya. That's Mr. Ito. Goja. Niki, dakia hii pubafu niko kwangu. All right. Ni sababu ni kwamba huyu kauzi alikuwaga yuataka usaidizi wa mwenzetu. Alimuenda mdogo mdogo sasa hivi. Na akajua kumuelezea kulingana venye na bamo yuataka. Kuna shida. Elsa. Well, no. Kunae huyu kauzi na jina Robby. Robby alikuwaga kube sasa hivi ni machinery wake huyu kauzi na jina Sukamoto. Shida ikaweja kuigia. Sababu ni kwamba Robby aliweja kujifanya mujaja. Yes. Abai mumakale. Tuabeli tulie biashara. Wow. Kamuzi amejam vilivyo. Sababu baada ni ya kumfuta Robby kazi, Robby alitoroka na bibi yake. Nita. Jumudomura akaru. Hiyo ni picha bibi yangu. Na sasa nasikia wako na Robby. Hizo ni pesa. Jamaa fanya vizuri ya kwaba, make sure ni kwaba kube sasa hivi umeniletea picha ya evidence. Ya kwamba sasa Robby wako na bibi yangu. Sasa best zile pesa alipatiwa zilikuwa pesa nyingi sana. Ni story anapatiana wiki mbili zilizopita. Mara moja alimchukua na umi wake. This time wakanunua kamera moja hatari. Hotel Intercontinental Yokohama diko pahali na penye namba mwaka wajua kusikia sana sana. Huyu mwanamke bibie sasa Sukamoto huaga yupatikana. Na moja kwa moja kumbwa akapiga seti kwa mchana mzima ghafla. Niaje Naomi akaweja kumuona yule mwanamke. Mbodi sasa nani kupiga mapicha. Safi. Mara moja basi kube ni aje madhe akaweja kuigia upande wa pili kule ndani ya hoteli. Kube baadaye dakika mbili baadaye Robby na Eddie huyu. Akakamu kube best naye sasa ni kuja kumchukua mapicha mara moja. Na unasikia huyu Robby ndiye mwenye na abamo kube sasa alikuwaga miogojo na Kelly upande wa Hong Kong yani amuoe. Hii sasa ndo bala. Cheki. Morio namna gani ka make sure ni kwa bakubwa sasa hivi amechukua picha ya evidence. Kabisa picha yenye namba muitaweja kumuonyesha ya kwamba Sukamoto alikuwaga kweli. Yuafikiria ukweli. Cheki. Mara hiyo hiyo waliweja kuchukuana. This time ni mpaka upande wa pili kule ndani ya elevator kududa ndani ya elevator. Ati mkoba kube sasa hapa ni bibi na bwana. Lakini jua ni bibi wa wenyewe na bwana wa wenyewe. Cheki mambo. Ndewe mudo. Kube kafura na Nairobi. Ni aje kwa bahati baya akaweja kuona mwenzetu maskini kweli alikuwaga anachukua mapicha. Kaile tukabura gurumishe gari. Bolo, beste sasa ashajua ni aje, hizo ngiri ya 40 zishaweja kuigia. Lakini kube kabla hata kwa gari gurume, Robby die huyu. Apparently you took some very interesting photographs. Yeah, bolo tu wake hula bisa siyapata mudo. Neguo? Dio, hiyo dio kazi yagu. What? Sawa. Na kube moja kwa moja sasa unahabari, Mr. P.I. kazi yake ni yawejo kupata pesa marabiri. Filamu zote ama picha zote waliweja kuzitoa. Na kube Robby akaweja kuelewa hizi picha zikamfikia Sukamova ya kataumana na baya. Alright, akazichukua. Alafu akasukumia Morio pesa. Hizi nosi yaku. Sukamoto walikuwaga amempatia 40. Robby akampatia 80. Ukilie Moniolo. Ndego zote kaiganalia 20. Yes. Sawa. Yeah. Yes. Kazi ni kazi. Na usiku wenyewe
Ikabaki kube sasa ni aje. Jama ameletwa kwa ile restaurant yenye na bamo kumbe ni ya beikali madame. Ni aje happy. Wacha tu. Yes, na kube sasa Mr. Robby. Alikuwaga sasa yuwa muintroduce mwenzetu. Ati huyu ni Lynn. Rafiki na partner wangu. Sasa na muintroduce kwa wale mabeste wengine. Lynn, asiwe na habari ya kwamba alikuwaga na haribiwa jina na zile 8000 zenye na bamo wakapatiwa. Sababu gani? Mushenzi sasa Mr. Robby alikuwaga sasa anawaambia yani anaambia kila mtu ndio hii ripoti imfikie Mr. Sukamoto ikifikia kesho yake. Usiku wenyewe wacha jamaa kujienjoy. Ehe, wakiwa kube sasa wamerelax. Wacha. Haisulu. Siku yenyewe ama usiku wenyewe ulikuwaga mtamu sana kwake. Die na mbele. Tupe story. Woi kube kinyume na matarajio yake, hakuwaga yuajua ni kajina alikuwaga yuaharibiwa. Tangu hapo akaona hata hizo pesa ama hizo picha anaweza kaziuza mara nyingine. Moja kwa moja akamrudia Sukamoto asubuhi yake. Na sasa ni picha za evidence ya kwamba already sasa hivi ako ama Robby alikuwa na bibi. Ni hati adela igua. Nasikiaje? My wife's run away. Yes, yani bibi yangu ametoroka wakiwa na Robby. Na wewe ulikaa sana. Na juzi nilisikia wewe na Robby mlikuwaga kwa kilabu. Na kumbe Robby alikuwaga anasema wewe ni partner wake. Mwenzetu sasa badala alipwe. Maskini kumbe ni aje Sukamoto akawaje kumuonyesha kichwa chako diko niko na haja nacho ama uniletee bibi yangu. Bokaguo ndaruta ko. Ya? Do you want to die? Unataka kukufa? Ha? Ha? Unataka kuwa mdo? Mimi nimekasirika. Kafra. Maskini tangu hapo jamaa amekuwa kituarua bio na lile gengera kigaidi. Cheki alijifungia maskini bahati nzuri alijifungia tu pale hivi kule kwa kile kio chake cha bulletproof. Toka hapo maskini imekuwa ni vita kati yake na gengera yake Sukamova ya mpaka bibie na apatikane. Hiyo sasa ndio baraa. Wenzetu kaigiriria wapi? Waliingia manyumbani mwake Robby. Sasa shida ni kwamba already sasa yani Mr. Sukamoto ajua huyu kairetu na jina Kelly ni girlfriend yake. Mr. Robby na atafanya juhudi juu chini kuhakikisha ya kwamba huyu kike ametekwa nyara mpaka yule kauzi na jina Robby aweje kujitokeza. They decided to run. All right. Kwa mtu aliyekuwa yani amekuja kuitisha deni yake na yeye atakata wakitwa. Jamaa una bahati. Ni ogwe mrokite oko mutire na pia kuinuka. Ni mwakwira guku. Nde wewe dukide bia si yako ni rosio de gate. Awu hata kama ningejua hiyo story ndio yani itakaa hivyo. Heli yani isinge kuja na nani amekwambia ukuje? Pole sana jamaa. Already wewe uko tambani na sasa hivi itabidi kweli niweje kumlinda kike. Come on. The police? I don't believe it. Wasikia nini? Kumbe una habari nini? Jamaa alidai ati ni kwamba ukiwa na shida kama hiyo endea police. Lina kaweja kuonyesha makarau hapa kumbe wanakuaga ni wale wafisadi vilivyo. Wametiwa mfukoni na Sukamoto sababu ni kwamba Sukamoto yeye mwenyewe ni mdosi wa kikosi cha mayakuza. Iko shida, isi bisa si yamelo mekuyo. Na mukawambos. Kike hakuamini gai. Izi zote. Na imagine hii sato dio nilikuwa nimemuogoja. Ino sata tena ile tio aje na kama mwetari ile kana doleki yako hikie. Uni upus. Ate giving comfort so bad. Or I'll kick your ass. Wee, jamaa utachapwa. Safi. Sasa kike ukweli ni kwamba ashapatanga evidence ya kwamba imagine yule msee si chali yake. Ameonekana kumbe sasa manzi alikuwaga na stories zake za kado. All right, aliwaro na liwe. Kama mbaya mbaya sasa kumbe kwa wenzetu already washapojwa kupatiwa listo na ni waweje kuwalidho. Sasa shida ni kwamba hawakuwaga wanajua exactly huyu mwanaume mwenye namba na yeye anawapatia story ni mtu aina gani. All right basi. Ken was actually born yet in the US. Walikata kauli sasa hivi nikuja kuingia at least place yenye namba mo kweli waangaliwe jua kutulia. Well, sasa hivi kike naye akaweja kuuliziwa ya kwamba kama either kuna chochote chenye namba mo kweli chali yake alikuwa ngamemwachia. Sababu ni kwamba yasemekana hata Robby akitoka kwake Mr. Sukamoto sio bibi tu alichukua, kunazo stakabadhi zingine evidence yenye namba mo kumbe ingaliweja kuatia wale magaidi wote tambani. Sasa labda already ingaliweja kuwa ile evidence either aliweja kumtumia huyu manzi yake ikiwa kitu kama paso ama kago ingine fulani. Lakini supua kuna chochote yuwakumbuka kitu kama kile sex part was it
Uwa jamaa, kimaisha mulikuwa gamnaishi aje? Yes. Simi nilikuwa nimeona bwana mzuri. But... Eh, na at least tukapanga na yeye. You know... Bahati basi kuwa ganajua ni mchizi tu, wanaume wote ni mchizi kama nyinyi. I'm sure he was a very polite pig. Wasikia nini, he was a very polite pig. Pig. Ye ni daha na hata awe. Right. So you didn't inquire about Tremaine's work. Uh-huh. Were you aware of his affair? Were you aware of his affair? Sasa mnaniuliza hizo story kwa nini? Mbona mnataka tu kunisikiza mbaya? Okay. Go ahead, Ken. A mistress? No problem at all. Uh-huh. I guess I should go home. Uishe, heri nirudi nyumbani. Hata kama ningejua kweli ningetoka kwetu nikuje nipate story kama hii. Igila kideli liyo mushie. Nanjeza kamona kama shambaini. Sawa. Ikabidi ni alale. Kesho sasa tajipanga kuenda nyumbani. I was just... Riet! Kwake Mr. Lin una habari namna gani na yeye huaga yu ataka pahali na penye kuna vogo jamaa anafaidikia hapo. Aliweje kuonelea vizuri hata weje kumwachilia kike kabla na aweje kuelewa kana kwamba supumu wenyewe yuna chochote ama yuna lolote yuwajua story na huyu mwanaume na jina Robi. Swear it. Asubuhi kesho yake kumbe una habari namna gani sasa jamaa alikata kauli ni kuja kujipigisha simu. Mwenene nikode hama tadi hite. Ningekuwa nimekuja. Eh, nahitaji kazi yangu. Usikate simu. Gai. Abuto. Aje. Umengara. Na unaenda wapi venye umengara hivi vizuri? Kube supuna yeye sasa ati anamhurumia Morio lakini kube ni kama anamfukuza. Yeah. Aliweje kumueleza unajua ni aje? Hapa hivi naweza nikakusaidia. Na sababu nataka kumbe best sasa uweje kuenda at least nitakusaidia niwezavyo. Safi kabisa. Kwanza waweje kupata kanywaji. Kiamsha kinywa kabla sasa hivi. Yes, kila mtu ni aweje kuelekea kivi yake. Food numbs the pain, huh? Well, it's almost time to get going. Yes, it is almost it, yani almost the time to keep going. Dira ino kanaki, na sina ini. Kiki akaweje kumuonyesha ni kwamba alikuwaga nayo credit card yake. Anaweza kumpatia jamaa pesa. Yeye mwenyewe ni ajipe yani ajipe shughuli kwa airport. Cheki. Alimpatia ile credit card yake. Not for her. Hey. Listen. Hiyo ni yangu. The code is 332335. Bas, the code is 332335 na kwa account yenyewe iko na 30,000. You the rest. Yes, I will pay you the rest baadaye. Wanyiga tena yenye ugoniki. Jamaa kadai hapana. Niki ukakugira thiri wako ndiragiraga manuru. Ola kakomika wule, nidiraga batara. Me. Ai. Pay. Sasa, uyo jama wangu sijui tutafanya nini. Morio, ini hati, ahiti dia jira. Ola nila kulia ni hati nini. Itwe. Na apana, mimi nataka cash. Juzi nilipatiwa cheki na uyo bwanako fake. Alafu sasa kakaumana baya. Kwa hivyo? Arje. Hii credit card nafikiria kumbe, ikona hizo pesa umeniabia. Safi. Na sasa kumbe una habari nini? Supu anataka make sure ni kwamba best ameingia kwa taxi mara moja na achomoke. Take. Unasikia? Baadaye when you are at Airport Express na usisimame pahali. Kwaheri. Wanyiga tagogu niki. Bona sasa best akaona zi. Kumbe kidogo una habari nini? Kuna huyu abasida mwenye na abamo sasa kike alikuwa ameabiwa. Kwa lorote liwaro emergency moja kwa moja ni aweje kumpigia simu naye aliambia basi da anakuja akaweje kuchukua ka taxi kumbe mwenzetu naye hajaenda ndio huyu wako nyumba kauga kwa mimi mboko ne huo ni upuzi wewe unafikiria mimi ni mjiga sana safi cheki area zenyewe hizi kuingia baba nakwambia ni bara sababu ni kwamba ulinzi wenye namba unakuaga eneo unakuaga kumbe sasa ni mwingine wa hali ya juu safi cheki. Supu alikuwaga yu atarajiwa. Lakini mashina li kama huyu garagaria. Ata kipata cha mtemakuni ya kijaribu kuigia hapa. Sababu ni kwamba uledu kawa na habari. Area zenyewe kweli sasa. Bobo ulinzi manze ni top tight. Esafi. Kike wetu weshe. Chunga sana. Greetings to you from Mr. Anderson. I will escort you if I may. Thank you. Alright, njoo sasa niweje kukupeleka kwake Mr. Anderson. Uweje kupata kuogea. Chunguja mabo. Shukura wadhieko. No. Waja vujo. Okay. No. Ate, wala rako. Uko tika kero wale ya gieki. Kwa raka psa. Thuburo hoyo. Alright. Mara yoyo. Yo. Upado wa pili kule. Alikata kauli kwa nini kuchukua shoti katata hiyo diyo raisi. Yes sir. Okay, badaye. Actually, kabisa. Cheki. Pada upande wa pili ni mpaka juju. Sio mwitaka hizo yodo mkola kwa na sio wacha. Kumbe huyu naye kamzae alikuangatia riasha wewe kusikia ng'a stories zake Robi.
na sasa akaweja kuelewa vizuri kumuita ama huyu kike Kelly kuja hapa kwake, hiyo ni faida tupu. Sababu gani? Yuaelewa either kike kuna kitu chenye na bamu wakapatiwa, na ukaweja kusikia ni kwamba zile stakabadhi zenye na bamu ziliweja kuibiwa Nairobi zilikuanga ni stakabadhi muhimu. Hata huyu senator alikuwaga mmoja miongoni mwa wale wahusika, kwa hivyo zingaliweja kulipuka ama zifikie mikononi mwa wale wabaya, hata senator mwenyewe angaliweja kupoteza kazi na zaidi ya sana afungwe jela. Cheki mwanaume pado pado wa pili kube, kube amefika mpaka 6th floor akifikiria tini kwamba kube amejificha sana, chuga sana hapa, CCTV zinakuaga kibao. Ati mudulanyo na kwanza uto tudem tumeenda job gafura. Ati ya kina nani wameenda kazi? Jamaa karudizwa tena mpaka upande wa pili kule ground floor. Maskini. Hakuna chochote bwana kwa alikupatia? Ebu kubuka hiyo boyfriend yako kitu kama zawadi ama rorote lile. Hakuna? Hai. I can't. Okay. Hey, bye bye bye. Yeah. Hey, hey, hey. Makara, makara mbuwa. Okay. Nyokutukia wira. Okay, kwa heli. Washenzi kube kufuga murago. Uyu naina kuambia ni kauzi. Bio. Na wale mwa digera. Watu wane kuito itoi. Wazimu. You're a bad host I'm being. Alright, basi wo pole sana. Hata mimi mwenyewe kube. Yes. Nataka kukupatia kahawa. Cheki. Kube sasa ile kahawa kike aliweja kukata kauli ni kupatiwa. Iliweja kuwekwa dawa ya kulevya. Yenye uwaga inasema. Yani inajulikana kwa jina ogea ukweli. Talk the truth. Wewe unaenda wapi wewe? Mashina leo ndio kube sasa hivi wamemuona Morio. Makosa kube kasupu sasa naye atawaje kumwambia yani gaidi kila kitu chenye na bamo yuataka. Makosa. Chali yetu naye. Asante sana hata herivo wameingia. Hakuaga yuajua mambo yangekuwa vile. Truthful. Do you understand? Nataka uoge ukweli na niuoge ukweli wa kabisa. Fight your drink it. Wewe guye na leke leka mtumio wako. Rap babu. Wewe unaita security. Security ni nini? Gavura jamali mchukua bibi. This time kube this time ni waweje kuteremka. Kube kidhana wakati wenyewe. Na ako already dia huyu sasa mofa ya meduda inadi. Atemeku. They both went up. 18th furo uko juu juu sana. Na sababu ni kwa barini huaga sasa anajikiga sana vita. Jamaa alikata kauli sasa yeye mwenyewe ataweja kwenda amchukue yule kike na jina Kelly dia kona haja na yeye. Mwenzetu sababu naye anaonekana ni bondia. Safi. Sasa ni wase. Mkuu yati ya. Ukaiga mwe kidu. Sawa. Wase walipatiwa brugo. Inaitagwa overdose. Sawa. Na mwanaume akapanda upande wa pili kule juu juu. Hisike. Ni. Kuluta kawira kahora kahora. Mwuriu sasa ni yangangane na Sonko. Karike. Ayoli mopu babu. Koriroa. Sasa kairetu juwa ni kwamba kumbe ana nguvu za kutosha. Mwuriu lazima sasa abeje kumkua. Akimshikiria shikiria. Makosa. Karikani. Wee. Niki urashuga. Hodi kuwa. Kuna watu. Ngoja ngoja. Asanti sana kumbe this time ni aje. Mwanaume chunga. Wee. Kube ni sumo. Yule gaidi jamaa mwenzetu ameogopa zaidi. Wewe hapa nako. Aiya. Eka kariki. Kaira tu yua duda. Chukua piro. Sumo. Nimeshika tena ni fupi. Ni ulali gani ruona hiyo nyomo na sumo. Alright, kareke. Wah, vitu ni vibui hapa sasa. Zinamenyana. Morio namna gani chunga? Kajagiri kweli amejam vilivyo. Wawawa. Yuko nini? Kama ni vita ya mtu mzima. Wah, dida kwa mdogo. Halo, sasa. Yeah. Gavura kuangalia kike hakuna gai. Supu wangu ameenda wapi? Kabagiko tu Morio ndiye ameachiwa. Akasidwa kwani ameanguka mpaka kule chini. Wacha kufika upande wa pili kule daone. Alishinda kwa kwani? Bibi akateremshwa na nani huku? Wacha wacha maskini kweli hiyo sasa tena ni shida. Hello! Nataka lift. Kube akajua ni Naomi. Na pahali Naomi yuko shida. We, umemuona Keri? Ati Keri unaingia ama uingi? Cheki. Na ulimchukua lini? Wewe ujue ni wazimu. Leo kuluwa gari, tolongio ni leo kiruwa gari. Yes, venye ulikuwa unawatadika. Mimi nikakuja nikamchukua kike, hiyo ndio kazi yangu. She help. Imagine. Why? Because you were winning, that's why. Yes, na siku kukusaidia sababu ni kwamba kube ulikuwa una shida. Lagi staidia mudoraho tandiki. Every... Yeah? With. Niko hapa sababu yake Kelly. Na Kelly kube tu mwenyewe kweli iwaonekana supuni kama yuajua chochote. Safi. Kube sasa aliweja kupatiwa ile kinyu, yani ile dawa ni kuogea ukweli. Tremaine is missing. Yes. Tremaine, you're looking for him. Why? He said that he would come marry me. Eskia. Sounds like she's been hypnotized or something. Uh-huh.
No, she was probably given a dose of TTTTT. Wasikia namna gani amepatiwa dose ya TTTTT. Inaitangwa talk the truth. No wonder you use that name for a drug. Hey, decorator. Till they tell the truth isn't sold. Tell the truth. Only... Ivo ndio uwaga inaitwa. Okay. Hasn't got a chance, a typical... Na ukweli ni kwamba kube kwa mwa, yani binadamu kama wewe. Ah, nikikupatia hiyo, unaongea ukweli. Lakini mtu kama mimi. Aye. Mimi nikangumu akili zangu zote. Yes. Ah, kuna kitu inaweza fanya. Okay. Toko kinyaditia hawe. And if gifts Na sasa Robe, kuna chochote chenye alikuwaga amekupatia? Pain, wine. Wasikia nini? Vinywaji sema. Na vitu zingine za harusi at least mazawadi jamaa alikuwaga ananiletea. Sasa kike jua ni kwamba naongea ukweli. Here. Yes, una habari hata mwanaume hapa kachanganyikiwa. I mean, why talk about sexy gowns? What? Uh-huh. Hear about that? You need an ice cold shower. Did Ken use a safe? A safety to... Yes. Bwanako, ama yule jamaa boyfriend yako, kuna chochote kitu alikuwaga yuatumia, kitu kama safety box ama kitu kama yo. Kike alianza kudaidio. Lakini sasa shida ni kwamba hajui pahali na penye ile safety deposit box iliko kuemo. I forgot. Mwathani. Sasa, hii ni shida. Explain. Ebu elezea vizuri. Near a shoe store. Oh, kube sasa ile dawa manzee imemkalia kike. Yuarara sasa. Mate, woi maskini, kalituna. Wewe, wachana na yeye. Hata umemuuliza maswali mengi sana. Unafikiria namuuliza haya maswali sababu nisije yani ndio nijisaidie? Wacha upuzi. Namuuliza haya maswali ndio kabisa ajisaidie, nijaribu kumsaidia na niweje kuona kama kwamba job yangu itaweje ku yani itaweje kuwa rahisi. Nini Morio? Hata kesho ni siku. Yes. Asanti. Right. Wacha alale. Aha. I'd like to bust you in the nose. Gonna use decorator techniques. Find me some drapes with a matching couch. How about I rearrange your face instead? I'd crush you. Yeah, crush this. I'd have to find it first. You're both acting like children. He started it. Did not. Did too. Right. Asubuhi kesho yake sasa kumbe una habari kile tu sasa ndio aliweje kujisikia. Alishangaa pahali na penye alikokuwa. Do you remember anything? Mwadhani. Alexander made me some coffee. Imagine kwamba kumbe sasa nilojua kuenda kwa Mr. Anderson akijua kunipatia kahawa. Ngoja. Okay, wacha fujo. Go land. Na ndiye athie kulia rathie. Si hata mimi ulikuwa umenifukuza ukanipeleka kwa airport. Ulikuwa unafikiria mimi mwenyewe ni mjiga. Sigeenda popote bila pesa yangu yote. Igua. Wewe chenye tu unaongea ni mambo na deni. Huku ana habari huyu kiki alikuwaga yuataka kukufanya. Lakini kumbe chenye na bamo hawajojua kuelewa story na huyu Johnny. Unacheki Johnny haezi akaenda popote bila huyu kiki wetu atambulikane pale kwa jina. Messi, if it's true, you can't. Yani bila kiki wetu. No shida ni kwamba kumbe una habari namna gani? Muri anajua vizuri sasa kailetu mwenyewe ama yeye alikuwaga ameajiriwa akiwa ni kama personal bodyguard wake huyu kiki. Kwani babake Kelly alikuwaga ni mdosi sana upande wa Hong Kong. Na kumbe wa sasa hivi hangaliweje kuitikia kumuleta Kelly ama hangaliweje kuitikia binti yake ya kuje Tokyo bila ya kuwa na bodyguard. Sasa shida ni kwamba unacheki jamaa amedai ni ya kwamba yeye mwenyewe kweli anakuja kutafuta ama bwanake yako na deni, lakini hakuna deni, best mwenyewe yeye mwenyewe ndiye personal bodyguard wake kike. Safi kabisa kidhana nyakati zenyewe zile ni za majioni jioni yuko nini? Sasa ndio mdo. Ayo kaka, seti ya kidogo limolimo. Aha. Mdogo kubwa una habari nini? John Tay anataka kujua kama kwa Bakeli ako kule manyumbani. Kidogo kubwa kufanya uzuru. Mdo. Wewe, ako wapi? Kelly ameishia. Lakini kubwa una habari nini? Lini anajua ule Kelly ameishia? Kwa sababu ako na miongoni mwa wale mamanzi wake na anajua vizuri pahali na penye yuko. Kumbe nini? Supu alidai ni kwamba kumbe anataka kuingia kwa kirabu. Ako na mahasira mengi sana. Bwanake mwenye alikuwaga ama chali yake mwenye alikuwaga anafikiria die atakuwa bwanake. Kube ashawijwa kugudua ya kwamba huyo jamaa ulide sasa ni spy na anatafutwa na kila gaidi. Area zenyewe. Cheki. Enduvoki. Nyamoni kulinga yere idhatu. Sawa. Wenzetu na wao. Katakauli ni kuja kuingia upande wa pili kule ndani sasa ya ile klabu wajue ni aje. Kike anaitisha tu. Wako hapa na Naomi. Ehe. Wewe ni nyingi. Eh, utakufa uno umekunywa nyingi sana. Nene labia. Wewe mwedia. Barkeeper. Another double. Yeah, right. Wende tu kube sasa kududa inadi. Wakaweja kupata sasa kike dio ako maximum. Naomi aliweja kuja kuelezea mnajua nini? Kama mnataka matuzi, igieni pale. Is that amekunywa?
kamelewa. Kina? Ni ya nane. Ate? Oh. Waseme fika, nani anataka kubaiwa? Mabeste sasa ilifika kiwango ni kwamba waweje kuangalili, yani kujiangalili ya kike. What did you put on? Nini mbana? Oh, like a peach. Yes. Si alichujwa na boyfriend yake. Nah. Anaweza kuwa manzi yako pia. Kudai gima. Oh. Huyu kweli akona ushida. Huyu akona bala. Anaezi lagi atambua na niki. I'll bottle it up like you, huh? Alright. Sasa ilibidi kumbe Morion yaweje kuingia hapa ati kumtuliza supu. Ukikunywa zaidi ndio utajiharibia. Kwa hivyo hakuna haja. Wow. Sema maua. Isn't a flower? You picked a weed. We've all had a broken heart. I knew you will love again. Aha. Usijali eti sabuni kwamba tali yako alikuacha. You lost a man. You lost a man. Kwa hivyo unaweza pata mwingine tu. Kiki kadai ndio. He was only a man. Yes, he was only a man. I can. Robby alikuaga tu ni mwanaume. Like you said. What about self-respect? Yes. Hebu imagine sasa pahali na penye nilikokuwa maisha yangu. You know. Wewe umeaga tu na gabere. Chaliago, waga woni mbele. Wewe wanga tu la kai hivi. Fences. Oh, maisha yangu imagine. Huo chizi na venye nilikuwa nimempenda. Akaniharibia life. Isitoshe. Hiyo haya yote. Eh? Uchungu wa wazazi na venye tulikuwa gampaka tumekosana na budagu eti sababu yake Robby. Robby die nani? Kiki alianza kilio. Sasa ubaya ni kwamba hapa wasena wao. Hawajui kupebeleza ni kumaanisha nini. Sasa hiyo ndio bala. I won't let go. Manze sita mwatilia tu hivyo. Tu waida kuatia. Eh? Alianza kilio. Hey. Wase wakifikiria tu eti ilikuwa gani jokes kuongea. Manze kuja nililia hapa. Na venye lina na kuwaga kichwa, aogee sasa, tukugatia. Tutasema aje chali yangu, heri kunyamaza, uolala. Lakini walielewa haisulu, wacha alie, baadaye atakuja kuelewa sasa. Sisi tunayani, tunamuokorea maisha yake kutoka na kwake yule wazimu. Alright. Right, asubuhi kesho yake sasa. Kube kairetu ni aje, anauliza ya kwamba. Ni nani alikuaga mlevi jana? Mabeste hawataki kuogea. Sana sana kubwa una habari nini? Johnny anaruka. I deroli atelele. Netale mlevi mdo hawai. Nilikuwa mga mlevi sana. We, oya mwana wa modo. Go right. We kwani ndio unatuendesha? Yes. Exactly. Kennedy anajua pahali na penye tunaelekea. That's what I meant. Safi kumbe supua kaweja kujua vizuri ni kwamba machizi hawataki kuogea stories za jana. Yeye mwenyewe kweli alilia sana kama mtoto mdogo. Asafi kabisa. Sasa hivi ni kwa safety deposit box yenye yani lenye na bamo walikuaga wanaelewa eti Robby tali mwenyewe angekuwa inadi. Sasa shida ni kwamba ili hoteli na kuanga bigi. No noma ni kuwa hawakuaga na habari ni kwamba hoteli lenyewe lilikuwaga ni la chizi atabulika naye kwa jina Sukamoto Fire. Na Sukamoto jua kwanza kama kunae adui yake ni huyu jamaa mwenye kabuti refu na jina lini. Akionekana huku jamaa anakatakata vipande. Cheki. Waliingia upande wa pili kule juju. Wasiwe na habari yoride venye tu wakaduda inadi. Sukamoto akaweja kujua ya kwamba mabeste na wako hapa. Alright. Vipi? Kauzi kube sasa una habari ni aje? Gidhana wakati anafanya message tu hapa na mama yani mamanzi wake mdogo mdogo. Kwa wenzetu na wao ni gidhana wakati kube sasa wanadunda upande wa pili kule gidha. Rocker room kabisa wakaweja kuelewa alright. It's open, we can't turn back. Mjua ni kwamba kube kitu tukiweja kukifu. Yani tukiweja kufungua. Hiyo sasa itakuwa ni story gine. Bahati nzuri kiki alikuwa mpaka na passcode. Cheki mambo. Wa dada. Fugua ndani yake tafash. Maskini wamekuja kazi bure. Hakuna chochote. Yani hakuna ene. Wo! Lala. Akanetoe igatei. Gafura kasimu kalikoroka. Mwenzetu walikuwaga yuataka kujua huku ni kwa. Nekwa u! Club is owned by. Waskia namna gani. The club's owner. Sukamoto ntodi yei. Ati? Bye bye.
bio bio za nini? Kai. Wanaume, ulikuwaga umefikiria wewe mwenyewe ule mjaja kenyabe ule ndume hajuke. Bas. Mwenzetu hana bahati. Kumbe siku moto kuingia. I'm Ito. Hawa wawili na wajua. These two I already know. Yes, these two I already know them. Lakini who the hell is this? Who the hell is this? Na Sukamoto ama kulingana na story yake Lin, ati alikuwa amepatiwa kazi na Sukamoto aweje kupiga bibie na robe picha. Kwa hivyo Lin alikuwa anadanganya. Wenzetu wakajua hivyo. It's a risk. Bas, sasa kuja kwenyu hapa ni kuhatarisha maisha yenu. In any case, in any case, kama nyinyi wenyewe ni my investigator, my undercover agent, bas maisha yenu yameishi hapo. Joga gira doa na yenya mara moja. Kiki akastuka. Na imagine venye jamali kuaga medai eti ni kwamba kube eti yeye na Sukamoto ni mabeste. Hali. Ni kujitetea. Sasa hapa ni kujitetea. Rakaraka sasa. Iko nini? Kike wetu keli bahati bani kwamba kube ajui vita. Lakini asanti sana kuna mabodyguard wawili wenye na ambao wanakaelewa. Asante sana. Oh yeah. Right. Kwake Jonte. Ni kuirole dole eti. Aya. Lini na yeye. Sasa hapa ni kujitetea mikononi mwa wale machinery. Kwenda rudi huko huko oge. La la la. Madem. Hey. Jamani ni mbaya. Salara. Fasta kube una habari ni aje. We, poleni. Ya sikupenda kwa gufu. Mbio mbio sasa ni waje kutafuta geta we. Kumeharibika, kumedhoka kigafra. Aha. Warara. Mashina lenao kumbe una habari wanazidi kuwa wengi. Maskini sasa hiyo ndo shida kubwa kwa wenzetu. Tizama upande wa utaidi baba. Bado mboroleteko. Munaelekea wapi? Makosa. Iko nini? Safi ni aje? Bakora mkononi. Olai. Mugutukia ginyari. Salala. Brother ni kubaya. Kumbe kwa ke Jonte ni kakuambia ni muwa fire. Jamaa moto kubwa. Lin vile vile. Nanga nikio mwadi kakua mwere getodo. Mwana mahuti kuhuva. Goja. Kasupuro ni makodu tagua ya. Goja. Iko nini woishe manze kumbe. Nimeangusha nini? Hadi bagi agu. Beshti ni kujua kuirudia bio bio. Inasemekana hata hiyo diyo ikona pesa. Bayaga hii mwemelehea. Kumbe maskini ya waku sikia. Amesema aje. Atituenda ge mwenye watapigana na wawo. Sawa. Safi. Sasa kumbe unabari ni aje. Waliduda. Elia yulimu. Mutiri kwa toloto viyage. Safi walijia kwa gali. Fasta fasta wachoma. Gaine isi. Nilisema muirete marivazi ni pepo. Maskini kumbe sasa unabari ni aje. Lini akajua vizuri. Achukue shot katika bura sasa ni yatandiko ya kufe. Kweja. Gafra. Makosa kumbe unabari ni aje. Alipata cascading boat hapa. Kaka hii jini yaga ni kokega. Kumbe wachenzi na wawa kachukua tubai kituwa wenyewe. Puga puga. Tonya mune turusha yenye yenye. Niatia. Morio iko nini. Makosa wachenzi na wawa. Lio limo. Kareke. Unauliza. Ala mwingine hapo. Santana. Wewe. Mwanaume iko nini. Bio. Niki haya. Turani nana imingi yoli moe. Kula kwa stairs bio. Mori unayu wafuraiya tu. Kana roka wega. Nini? Ndua turusha. Anake. Chungeni sana. Right. Ni mtani sasa. Iko nini? Salala. Yohai ya batayo na inyue. Totoroto tine kino. Iko nini? Makosa kumbe unahabari ni aje. Mori wanajaribu shortcut zote ya tristi diyo poteano na wajiga. Oh yes. Ni aje. Oh la la. Ataweza na kueli ama nini? Oh la la. Bas. Kuda kwa zile corridor cheki chochoro.
Washenzi na wao wanakuja wakiwa express juu watu wao ni to bike. Wengine na wao kaona hapana. Wanajua tu inatoka kushoshera. Tikakabu wangu akaiji ni muri uchunga maskini kupitwa na wewe na gari. Kumbe sasa ndiaje kudadia gari wajiga na wao wakadadia. Eh haraka bebu wa wewe. Najua ni kwa bali ile gari limebeba zile madinga zingine. Asanti dere naye kumbe hana shughuli. Nikidhana wakati anaongea na manzi yake. Makosa siwe na habari kule kwa zile magari yakaja kubeba. Leo hii anaenda kufutwa kazi na General Motors sababu magari zitafika urudi kama zimebodeka bodeka. Mwanaume safi kabisa hapa ngangana. Iko nini wewe? Cheka tu. Cheki magari, yani magari zake nazo venye zinafanywa. Wewe na wewe chunga kwenda express. Muri unaye anafanya magaidi waweje kuboda boda madinga. Endelea mwana ukiamuke heria. Dere, wewe chunga sana. Huyo alingoa moja maskini kumbe sasa akaachilia clean makosa. Mwana umechunga kubonda bondwa na kuiachilia clean sasa zitaanza kwenda chini moja baada ya nyingine. Wewe hiyo remove safi. Hiyo kung'oka. Ulia wa ulia. Dabuke boti ya udiana udikuliketie nawe. Ngoja. Kwa hiyo ilifika saidi za chini. Kumbe kule kwa barabara. Hawa nao uaga ni wenye wanakuja kwa yani kwa speed ya bio bio. Sema ajali nazo. Hey, ewage. Mwagei. Salalai. Era piri dilo hiro. Wa la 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 la. Makosa. Najua ni kwamba ni kwa rodi. Ah, katonye. Duliwiro anatia. Mudu atena madhikuwa kathikuwa liwe. Sawa. Vipi? Wenzetu na wao ndio hawagidhana wakati wakamkamu wakojo kupata urde kule barabarani manze jamu imejaja. Na wakaja jua vizuri urde mori ndio huyu na yutambani za undini waweje kumbaba bamba. Waraka bebu wa wewe. Safi. Yuaitwa Lin. Sawa sawa. Mbuga mbuga nayo. Safi alijuchup kule ndani kumbe wacha magaidi kuangalia. Sasa deredi alistuka. Nikikulia. Hai. Wacha atikushuka shuka. Niko ni. Lili mogige. Sawa. Haraka haraka, jagini niyawejo kuingia kwa gari bio na niyawejo kuwafuata wenzetu. Iko nini wewe? Muri okube una habari yako na bude. Walistuka sana na wakijua kushindua kwani huu jamaa. Kualala. Kwani yako na kila kitu. Fiatua gurudumu Tumujiga na tuwa maskini kumbe ni aje. Sema kamoti kutupa bao. Yoto netuwe njitere ile. Makosa. Woi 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 woi. Tunaenda wapi? Washenzi. Haraka haraka. Washura. Wodolololololo. Makosa. Hasara tupu. Wow. Washenzi mngekufa hata nyi wenyewe mngejua kusikia vizuri. Haisulu, riwalo naliwe lakini sasa shida ni kwamba wenzetu na wao hawakumuamini huyu mwanaume hata kidogo. Ati private yai ni yoko tuirani wewe. Kai ni namo shigata nyone. Muri wakajua vizuri sasa huyu nyangao akiwa na buduki hiyo ni shida. Cheki, emergency. Buduki jamali ileta bele. What? Alafu nikigea tubawe kiyoguo. Japan. Yes, we ni nani? Think of your gun, right? Yes, ulituambia vizuri ni kwamba wewe na Sukamoto ndiye alikupatia kazi. Kazi yenye na baba upige picha za chali yangu na mkewe. Kuliedaje hakukujua? Agahubisha ni kugula dagulile. Ulinunua kutoka mikononi mwa nani? Kwa hivyo wewe unaonekana ya kwamba wewe Lin unataka kututumia zaidi ndio uje kufaidika. Pole sana. Tia ulemu. Hatukuamini kutoka sasa hivi. Dume. Ande mwete tolo wiki ingi mambukari ya kwa Musoke lu ninge moji kieja. You are going to need me. You are going to need me, apana? It's to us. He is useless to us. Teya hulemu. Chuka. Mara moja. Okay. Hey. So, how much were you lying? How much were you lying? Kumuhusu chari yagu. Maige we. Maige. Lakini hiyo ya picha ni ya ukweli. Uma, ume. Unasema tu ile bad ya ukweli. Bora useme hayo mengine. All right. Karibu kesho ukie. Ni atia. La la la. Jamaa sasa atachapa karesa. Imagine. Kike sasa ameona kumbe hana otherwise. Ibaki ni kwamba kumbe ni kana hakuna mtu mwenye nabamu anaamini. Itabaki vipi? Alionelea vizuri sasa hivi na aweje kupata kuchomoka, aweje kupata kuelekea kule kwa airport. Lakini I'm going back to Hong Kong.
Morio akadaini kwamba vile vile na yuelekea upande wa Hong Kong, heli sasa na waweje kuandamana na Kike. Supu akadaini kwamba kumbe wa sasa hivi yuataka at least kwanza na waweje kurudi kule manyumbani mwake, huyu jamaa na jina yani Robert aliyake aonekana kwamba kubi atampata. Jabu na lenye na ambamo lilimtisha mwenzetu na akaweja kuona hapana akimuitikisha Kike. Sasa hiyo itakuwa ni story nyingine. Jua nikakwambia Supu mwenyewe Morio alikuwa gani bodyguard wake toka siku na wakati wa kwanza. Hey, what's up? Hii ni Kikiria. Koma koma bubavu. Moja kwa moja ampeleke mpaka kwa airport. Bio. Warudi Hong Kong, area Japan kumereta noma. Asanti sana. Yindi mzio ina gudi kwenda kidogo. Akapata uride kumbe sasa petroli hapa hakuna. La la la. Iko nini bana kwanza, yani kwanza wa make sure kwamba kumbe sasa hivi at least ni aje. Ehe, jamani kwa gas station. At least kumbe sasa ni apate petroli. Kumbe bahati mbaya hakuaga na habari Supu na yeye sasa angalijua kuamka. Kelly angalijua already story ni mbaya hapa. Na wejo kuelewa vizuri huyu mwanaume mwenye na diet ni chali yake. Umsema nzee si mtu wa kuaminika. All right. Alipaki kagari pale kando. Yes, awejo kupatia magari zingine nafasi na akawejo kupata keri eti yako mtuno. Kube Kasupu naye ni aje. Ehe. Alijisikia kitabo gani na akajua huyu jamaa. Huyu jamaa ni Makmende. Heli ni nale nje ni juu hakuna place na lala. Mambo yatakuwa mengine cheki. Alipiga simu. Close to it right now. Wasikia nini? Eti tuko na yeye na ninamuleta tu sai sai. Boss, binti yako ako sawa. Binti ya nani? Bio. Amejipa shughuli. Oh light. Yeah. Ngai. Ate we wase. Nakakiuma alidhibitisha. Kauma. He. Hii ni mbaya. La la la. Nadzaze mtu wangu. Unataka usaidizi? Ghafla kube ni kikosi cha Kelin. Ehe. Ile tu tiada kula kona hivi. Ukisikia sasa ni mademu wa Kelin. Eh, bosi yangu mlimchukua mkampeleka wapi? Digarake linakuaga na traka aliyezi likaibiwa. Kafra. Ati Morio sasa alijua kuona huyu ni Naomi akiwa zoro. Atangangana na yeye. Akula kinyorekwa. Ngoja. Neke. Kaire yetu. Chuga sana neke. Ala. Besti akajua eh. Unafikiria ni mjanja? Tuone ni nani mnoma kuliko mwingine. Lin ako na haja na wewe na ni lazima tukupeleke moja kwa moja mpaka manyumbani. Dile wiki. Mwadhani. Pole. Nimeitikia. Na hawa ukiwacheki eti venye wako warebo, watakufanyia vitendo ushangae. Safi kabisa. Kwa hivyo express manze, jamana tutakuweka comfortable ushangae. Kidogo kumbe una habari vipi? Kike wetu Keri akajiangalia yale yote. Kamuti diko haka sasa ningedhana wakati kanafika manyuma, yani makijani. Tuangera je yako location ni mbona kama negenete na kuruma rumada. Chali yetu ni aje? Sasa ile jia comfortable aliambiwa ati atapelekwa nayo. Wacha tu cheki. Vipi mtu wangu? Eh, ulicheza na mademu wa mdosi wewe. Goja goja. Mara hiyo hiyo aveje kupelekwa mpaka upande wa pili kule manyumbani. Kule leo yete dogesha wakali. Ni kweli. Ishine goma hili. Hey, you can do cool. Netolo ndira mu maka kamwe kamwe. Dile mu hinya babare ya dile mu hula. No mudhenyo mudhenyo mu. Ah, panda huko juju. Wacha fujo. Your video. Shut up. Nyamaza na upande juu. I said shut up. Aha. Wa, pigu kwa kiti. Sasa, wale kioke. Nugu, unaona akideka? Nugu ile. Sasa umenifuga pigu, niko hapa na Keri hajulikani pale na penye yuko. Kumbe jamaa aliweja kujulikana yeye ni nani? He from Hong Kong, age 29. Wasikia nini? Somehow I pictured that. At 17, he went to China where he joined the National Martial Arts Academy where he won 4 consecutive championships. Sikia. Come again? Eburudia hapo. Alipigana vita mara ine bila kushindwa. 1994. Hires out as a private detective and bodyguard. Kahiga kana ukira. Hey, waacha fujo. Kitukulikilia karu kanao. Wazimu. Recently hired to pose as an interior decorator for the sum of
Wasikia nini? Recently, jamaa mwenyewe aliweja kudai ati ni mwana interior decorator, dio kabisa aweje kumu, yani sababu alikuwa ameajiriwa na mmoja miongoni mwa wale mataifuni, yani Masonko upande wa Hong Kong, amride binti yake. No, you can't find Macy. Lakini sasa shida ni kwamba hata yule binti aliweja kuambiwa aride, haweji akampata sasa hivi. It's me, all right. Okay, ni mimi. No way. Lakini sasa wewe mwenyewe ni nani? Huu jamaa faira yake hata ijulikanangi. Na ukateke yorde sasa kila mtu anajifitia mwenzake. For instance. Laurie? Laurie? You better find Mason. Nenda sasa uweje kwa mtafute Kelly haraka iwezekanavyo. Okay? In your story? In your story? I'm a detective. Wewe sio mwana private detective. Almost. Lakini uliweja kulewa ama uliweja kulewa hapa upande wa yani wa Japan baada ya wazazi wako kuja kufa upande wa China. Jamaa ulichukuliwa ukaletwa hapo ukiwa kama refugee. Toka hapo hakuna story nyingine yako. Kikolete mani. Nataka kukufugua pigu. Lakini uniahidi kitu moja. Tutafanya kazi pamoja. Nimejua wewe ni bodyguard yake Kerry. Na mimi manzi niko na haja sana ya kuja kupata zile stakabadhi zenye Robi aliweja kuiba kutoka mikononi mwake Sukamoto. Sababu hizo stakabadhi zenyewe manzi ndizo two evidence yenye nabamo niko nayo. Okay pal. Aha. You didn't. Tell you what. You're fly business, not coach. Yes kia. Yes, na mwana umekubia kadai ni kwamba we na kitu kingine nikikufugua hakuna vita tafadhali. Yes. Okay. Luna gire mbuo yeli gekirua naki. Okay. All right. No bad. Tabore ha. Fugua fugua hapa. Really are. Kwanza hizo mikono unasikia manzezi meganda ile mbaya. Oh yeah, the book. Aha. Ah. Yani mojo hema na amelewe na chiretu siyaku. Thank God. Kulikana nore dira igua amani. Acha acha. Testing. Wah wah. Hey. Nake. Tirozio. Yakuwa edhila giro haha. Yagu waga inaisia hapa hapa. Nagu wakuga. Sawa kuna shida. Karike. Jua ni kuwa sasa ni majubani mwake lini. Na najua kila kitu. Ama kila sila hapa alipenye inakuwaga. Chaki. Chwayakai. Kazama kumbe ni mubaya bodyguard. Anapigana na mazira. Woi. Iboi. Tulia maru. Baf. Ukanyo hani. Ulinyo nagu ukanyita baba we. Goja. Sasa ilibidi maskini venyelini ametoa rwabio. Akaona bana, hapa sasa atatumia ujaja wake. Chaki. Finya pare. Jamaa na gogwa, kwa hiyo ya. Tire yako yera. That's cheating. You boy. Awe. Nani ameiba? Nani ameiba nyumba ni yangu? Na no digetia bakora. Raudi. Shoki ya stima. Ene. No wish you the way na go. Jamaa uko na ukora mwigi. Wa, mauli aliruka upande wa pili ghafla. We! Noka. Hata yu na dai shoki ya stima. Ngoja leta. Kisu. Na kuri uli rainya gine tubido inatuo. Ngoja, ndoka beko kulauru. Usinigonge baya. Okay, siwezi kupiga shoku ya stima. Hata nilikuwa nataka kukugonga ngumi. Mzito. He's my hey, nyape ya goli jao. Wapi ya luke luro yo waku ya dete yo. Kai. Mbodo wakwa. Hey, kana goito yo kueku. Hey, goja mazizi. Nakupatia food, nakupatia mpaka marazi. Sawa ni maitikia. Yeah? Sawa. Kwa jimu mwe boge ni kele tosi yo. Kuniletea kwanza wa wanawake wanishike. Itakuwa bara. Akai habu wanodo nage hivi yo. Yumamu wanure. Safi. Japanese and half Chinese has been an asset in my work for the defense ministry. Askia ni kwamba kumbe wa sasa hivi mwanaume alikata kauli lazima sasa hivi jo kumuelezea yani story cha ukweli. Morio sio mwana PI. Yeye mwenyewe alikuwaga mwana CIA. Central Intelligence Agents. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa akiwa ni kama mwana CIA cheki kitabulisho dicho hiki. Ndoko na kigita hiki. Ai. Yeye yongagia kuyakira. Acha. Nilipatiwa kazi. Sasa kaanza pale viku mpatia story ingine. Tremaine. The real Tremaine. You must remember Anderson. He and Tremaine are CIA. They used their investment firm as a cover. Askia. Got close to some top gang leaders. Walala. So. Sasa alikata kauli ni kuja kumpatia story ikiwa yote yote. Fine. Robi alikuanga kumbe wa sasa hivi vile vile ni mwana CIA. Lakini akaweja kutupatiwa kazi akiwa ni kama mwana undercover. Shida ni kumbe. When you. Beste kuja kupatiwa kazi akiwa ni kama mwana undercover. Akaingia kwa kile kikosi chake huyu Fara Mangaja Gri atabrika naye kwa jina Sukamoto. Hapo ndiko bahali na penye namba mambo yakaharibikia. Na cha ukweli ni kwamba kumbe wa sasa hivi wanaogea
Robi, mwenyewe akona evidence. Yenye na bamokumbe sasa hivi mwenze tudi akona haja na naihitaji zaidi. Kwani, bila evidence, amini usiamini sasa, ye mwenyewe hakuna chochote chenye angaliweja kupata. Kutoka sasa kwa masupiria wake, wenye walioweja kumpatia ile janta. I told you this was deep. I told you this was deep. Pahali na penye wanaelekea. Exactly. I won't leave then. What do you say? Right, na mimi kaire tusiwezi nikamuacha. Unajua hivyo. Dilaki rekaniki. You'll probably beat me up. Yes, na sasa nikikataa utanichapa. Iko nini? Okay. Kike na alikuja kwa police station. Everyone's attention. Can I help you? Ati nikusaidia namna gani? Kumbe superintendent alikuaga anaitana. Wee Suzuki, kuja hapa. Leke tuambe tuiruo. Nasema hivi. So, kwake seneta kuna wanaume wawili waliingia na mwanamke mmoja wakamchapa. Nataka mara moja washikwe. Hii kaili tukusikia wanaume wawili na mwanamke mmoja wakachapa seneta na mabodyguard wake. Kaka umana mbaya. Na alikuwa hapa asaidiwe. Ako wapi? Mulembo hana lingine. Maskini wa Mungu aweje kujipa shughuli sasa hivi. Ni mtaani ni kwa wenyewe. Si kwao Hong Kong, hali hapa ni saidi za Tokyo. Shida na matatizo na dini. Hana ene. Malazi sasa pale ni kubahatisha. Chakula vile vile ni kubahatisha. Sababu ni kwamba kumbe place na yenye na bomu wangetulia. Makosa ilikuanga kumbe wa sasa hivi ni kwa Kelin. Lin mwenye wakakosana. Cheki. Yuaona chakula. Njama nze kumbe sasa ina mkabi. Yani anaihisi maradufu. Mwada ni nino jikalile dinangana. Na papa ndiri. Atanga ani aje. Kumbe ni aje kinarogolia wako hapa na pumpum brathake. Iko nini wewe buleta zako. Faster maskini kumbe kali achiwa. Yani kali acha zako. Walalai. Love you ko. Atuwe diya igoti. Tuwanage ya Korea. Wow. Oishe, imagine alilala pale vi kwa phone booth. Ngware kesho akate nani aweje kuamka. Wololo, sasa shida ni kwamba aliona katoi hapa. Oishe, unaweza nikopesha 10 bob. Kwa hili, sasa katoi kalikuangana kobole. Kobole ingaliwejua kumsaidia kike aweje kupiga simu sasa long distance mpaka Hong Kong. Amueleze babake mara moja aje aweje kumchukua sasa kule kwa street za Japan, yani Tokyo, sababu hana eneo. Kube akaonyeshwa namna gani na kutumia bodyguard mara moja pahali na penye huko utakuja kuchukuliwa. Sema njeve manzena ni ngware ngware. Imemkabi yani imemshika. Na cha kushangaza tena amelala nje na njaa pia. Umejenda kuradhimu. Wazimu. Yote tetemeka. Sasa kube yule bodyguard aliduda ni mwenzetu wewe ulalia kulia kishokia yako. Na unavua hapa jacket kama mjiga. Kai nani wewe amenikubuka? Kai, magu ima, sita kistori zenyu, nyinyu kwanza ni wakora. Kwanza, kwanza bodyguard wangu wanakambu. Budagu kwanza diwaka niyembe, na uza mama nzea mestunya. Sema mama nzea anakuangana nguvu, kama gorila. He'll hit you both. He'll kick you both. Mama nzea tawatapa. And he's coming right back. Na anakamtu sai sai. Gorila. Chika wana, noigua. Wale yako hujia. I'm only here because you requested that I. Safi, sio niko hapa hivi sababu ni kwamba kumbe budako ukampigia simu. Ati? Yiko. Mimi ndiye bodyguard wako. Hata umefanya vizuri kwani umeturahisishia kazi ya kukutafuta. Tafadhali rudi home. Tired. Ala, kumbe una habari kaire tu akaja kuona hapana labda ni uongo. Mbio ya nini? I'm kind of piga hata ukipiga duru. Hakuna chochote chenye kitakufanya ni kuachilie. Dokida! If you like me to take you off. Nyamaza! You're behind? Hey! I'm gonna take cancer, man. Nanta kukonga baya! Head with a big rock. Hey! Hey. Itakungua meno! Stop it or you'll wrinkle your face. And it'll stay that way. Wawa! Hey! Kunigonga sura ni akira. Kunigonga sura diyo sitaki. Sansana. Inabidi namna gani? Safi kube sasa hivi unaweza kupata kuchomoka. Lenye na bomo hakuanga na habari naro ni kwamba lile gege lake suka moto lilikuwa gali na sakanyana na wao vibaya zaidi ya sana. Tizama mambo. Kwanza supuni aweje kuletwa hapa at least kweli aweje kupata msosi ukasikia. Yaani kwaona habari amelala nje. Ololo njali kuanga amekabiliana nayo kwa yani kwa masaa 12. Shida tupu baba. Let's go home. Manzeta liangu tuende home. Mimi sasa kube nishaweja kuona huyu Charina jina Robe atafanya ni dedi. Since I believe that, I just hope you'll be okay. Aha. Hope.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria ningaliweja kuwatumia mungenisaidia. Lakini sasa kumbe mimi nimekuachilia pia. I'm a bodyguard, aren't I right? Ujue ni kwamba kumbe sasa mimi ndi bodyguard wako. Na kuna mtu mwenye anaweza cheza naye. Ndio niko hapa. Yaani taguizo siku zote na jamaa ulikuwa unaniumiza tu vako. Safi kabisa. Mdogo mdogo ni mpaka upande wa pili kule kwa gari. Jamaa paka ako na jugu karaga. Izi wako lako. Ona iko haya na kuoto. Hey. Keoli. All right. Vipi? Larry, it's me. All right. Kwa dinga upande wa pili sasa. Jamaa yuko skinja, yani yuko skinja hivi hapa hivi akaja kumuonyesha kike. Yes, wacha uchukue jacket yako unipe yangu. Asante sana. Kube muli una elimu ni mtu wa kuja kuhisia hatari. Kari yako. Nani ile? Ndeke goko. Tutoroke. Muna toroke wapi? Makosa maskini kube una habari mazina letena ni wegi zaidi. We! Mutoroke ni viatue. Nyanga umejete goko gote maihe nya taguluki. Nini bana nyinyi? Mawazimu. Safi kabisa. Kike jua ni kwamba yeye mwenyewe kweli. Dia huyu jamaa na jina sukwa moto walikuwa gana haja na yeye. Kumbe mori mwenzetu venye alinunua zile jugu karanga alijikosea tu hapo sababu wenye na bomo wanakuaga machinery wake huyu sukwa moto kila pahali. Alright, welcome. Wewe ndiye tuko na haja na wewe. Unaambia pahali na penye na babo boyfriend yako yuko lasivo mara moja utadedi. Kaili tu akadai sawa. Only I can lead you to him. Only I can lead yani can I lead you to him. Has... Kumaanisha ni kwamba unifiatue. Hakuna lolote lenye litapatikana. Hey. Safi. Mwenzetu naye kube sasa hapa akaweja kuelewa haki ya gai. Kwa sababu ni kwamba kube tu kike ndiye tuko naye mtu wa kuja kubageni peke yake. Hakuna mtu mwingine. Akiweja kuagukia upande wa magaidi sisi kuisha. Twadhira. Hey, stop it now, okay? Hey, wacheni hizo story. Onoge muira. Vipi? Supu kumbe sasa lidanganya na akaweja kudeni kwamba kumbe Robi chaliangu alidai ya kwamba tutapatana naye kesho. Uingize kwa gari. Good care of her. Take good care of her. Murder the others. Yes. Wale wengine uwawe. Alright. Na sio hivyo tu peke yake. Kesho naye huyu kike pamoja na boyfriend yake tunamwangamiza. Na tunauga watu yamwe. Ngoja sasa tena wamempatia ama kike amewapatia maboy hapa kazi nyingine gumu zaidi. Vipi? Magari ndizo hizo. Sasa mabesti kweli ni wakabilianwe na wao mambo mbaya. Wacha. Wewe kwa jana wewe kitu kile kiuru. Wewe jaribu. Iron kate kwa da. Right. Alikuja kuharibia gatonye. Aya mshiga. Fiatua. Magazine ndio hii. Ndio hii risazi nugu. Kidogo kusikia siren za makarau. Magaidi sema kujipa shughuli. Serikali toti withanagia. Na kumbe hata hakuna serikali. Jua ni kwamba kumbe ni wale mademu wake lin. Uhuli kazi mwole. Uhuli ya menjina ni kuzo ukile. Uhuli ite bere. Cheki masupu. Hey boss manzi. Mukopo wa ama. Unataka tuchape watu. Napana kuna noma. Vipi? Nawe. Nalina kwa wapi? Tufanye nini? Besti kube. Wewe. Endani home. Kube una habari na mnagani. Mwenzetu nikakwambia yeye ni mjaja. Already ashaweja kumshika huyu mjiga na jina lobby. Cheki pahali na penye amepiga seti. At the what? Wow. Mori wakastuka. Why? Alafu. So. Ibudu ukari weu. Nilikuambia mimi ni muona Central Intelligent Agent. Yesterday. Kumaanisha ni kwamba kumbe. Huyu kauzi aliweja kupatikana wiki tatu. Zilizoja kupita akivuka mpaka. Shida kubwa ni kwamba. Chizi mwenyewe na tukaweja kumbamba. See. Sasa shida yenye na bamo tuko nayo ni kubwa. Ya nini zile evidence zenye na bamo stakabadhi alikoja kuzificha sababu mpaka waleo bado na hazijaweza kupatikana. Imagine. I'm coming to Japan. Where are you? Askia ni kwamba kube sasa akiweja kumkumbusha wiki tatu zilizojoja kupita akiwa upande wa pili kwa kikosi cha wana CIA jamali weja kuelezewa ya kwamba huyo girlfriend yake huyo jamaa na jina Robert ndiye mwenye atakapoja kukuongoza pahali na penye na bamo zile stakabadhi ziko. Na ukweli ni kwamba ile evidence ndio wana CIA waliokuwa na haja nayo. My cover is a private. All right. Sasa shida ni kwamba Sukamoto anahitajika na wana CIA na anahitajika kube yani huyu jagiri na jina Robi anahitajika na Sukamoto na anahitajika kube na wana CIA. Hours. And what now? Right now. Tufanye aje? Papers. I can't prove anything and Ken here has decided not to be cooperative. Eskia. Sina vijikaratasi za kuweja kupata yani kuwa ndio evidence na huyu kauzi amekataa kuboga. Sasa hapo kesho lazima tuweje kuwa na plani moja wazimu tuhakikishe ya kwamba huyu mjiga
ashaweje kutupatia chenye tuko na haja nacho. Tawati. Na si mchezo sasa, kumbe una habari, wenzetu walikata kauli ni kuja kuunda plani moja wazimu. Wanajua vizuri pahali na penye na bamo kike yule supu na jina Kelly alikoja kuahidi magaidi eti boyfriend yake atakuwa. Ala. Na kumbe sasa una habari mjamani mjanja naye akaweja kuwa contact wana CIA. Hii ni kumaanisha ya kwamba hata Robe mwenyewe akiweja kwenda kupatana na girlfriend yake, hata weja kupata nafasi ya kutoboa. Luaro na liwe. And do I lose these? Aga ya baibu jole izi. Alright. Kulati wae mboge muno. Ken. Unafikiri wae mwenyewe ni mjaja? Goja. Right. Kachizi ya likuwa ganafikiria tiana mpereko kwa embassy. Na exactly ni hile, yani, meet point waliko weja kuwa wameahidiana. Ama kike, alikuwa game muahidi. Yembe. Wakule kumuade. Hey, shuka. Toka ije. Wazimu. All right. Oi. A parting gift. Yes. Hiyo ni zawadi. Sitaki uperekwe bio. Ukiwa kube umefuganishwa mikono. Tolo hada uli tengelio. Haisulu. Na kube una habari wenzetu wakajipa shuguri. Hata hawataki kuwa. Lile saga likilipuka. Ehe. Chizimtani na yeye. Kwa sasa hivi kumbe na wejo kujipa shuguli mpaka upande wa pili. Lakshangaza ni kwamba kumbe hakuangana habari vyenye na bamo kweli ama ni plani gani na alikuwa game undiwa. Cheki. Kibahati mzuri ama kibahati baya alimuona na Kelly. Na noma ni kuwa ayu ajua vizuri hapa kweli ako na maneno mengi kwa manzi yake. Alimkosea alimuongojea siku na wakati wa rusi story kawija kubaki basi ndivyo hivyo. Ala, lakini sasa wamepatana mara na wakati mwingine. Na kumbe kike alikuwa gatua amewekwa bait hapa na lile gege lake suka moto. Sasa hiyo ndio noma maskini. Wololo. So you're here. Get away. Get away. Suka moto na gege lake wako hapa. Ah, sema kama jeskuwa wegi. Fasta jamaa alimchukua manzi yake this time na unaje kupata kuchomoka. Bibi yangu kwa yoga. Roli naku. Hebu nilete bibi yangu, nipatiridia bibi yangu. Kumbe nini? Now you die. Leo unakufa. Dolete goitete. Leo nimekupata. Cheki kwa wenzetu kumbe na una habari already. Wanajua ama wanaona kila kitu. Sasa shida ni kwamba hapa Tony ama mwenzetu Johnny anaona manzi yake sasa yako tabani. Or they contact the police and the media. Aha. Hizo stakabadhi ni kwamba kumbe wa sasa hivi ukiniua mara moja nimezipatia watu tofauti tofauti na this time watawaambia makarao na wana media pia. Nikikituma ukoro mugi mbele yako au. Goja. Kidogo. CIA. Ate. Bas. Nobody moves na buduki chini mashinari walihadwa mara moja. Want a good bargain? Help me escape from here. All right, unataka yani pale vitu weje kubargain kama wanaume, nisaidie nitoroke hapa. Alafu hizo stakabadhi nitazipoteza. Kiki akamuulizia hapa. Kwa hivyo ulikuwa na bibi ya huyu jamaa. Eh? Yeye yuko sokia tia. Ee. Okay. Kafra. Maofisa nao ndio hawa. Nikakwambia already sasa nikashika maneno wewe. Sasa nataka kukusaidia mara nyingine moja. Unishike tu pepe. Ati nini? Basi alimchukua kike pamoja na kajagiri. Faster faster this time kubedhi ni waweje kupata kuchomoka chomoka. Kwa wenzetu na wao wamekuja unyo unyo kodi. Wako na haja na suka moto na huyu kavuzi mwenye na bamo wanadai ati alikuwa boyfriend yake Kelly. Masupuna wao. Hapa ni kuja kungangana na wale mashinari wengine. Hawa jiga wametusubua kwa muda. Lakini 40 zao zimefika siku leo hii. Walora ku. Mamanzi na kuwabia ni mamofaya. Faster watatu waligia pale vi kwa speedboat moja. Vipi mambo kumbe kwa wenzetu manze kuja kududa inadi. Jamali pata katuk-tuk. Uyu na manze kube sasa kavijo kupata ile kubwa. Nyedaki duki nene kile eto wala. Sawa sawa. Aha. Vuta ni kuvute sasa. All right. Suka mofaya. Keeping proof that might put us all in jail is insane. Aha. Quiet. Why would I do that? I prefer to have some assurance that I'll be safe. I like where they're kept, Tito. Why is that?
It won't matter where you put them if I don't get my wife back. Where is she? Where is she? She died. Your wife died. Iguagui! Uriwa bibi yangu! I'm a fool, aren't I? Oh. Kumbe si uongo jamaa kweli sasa ulikuanga na mipango yako wewe. I apologize. I apologize. Imagine. Hiyo tu, yani hilo tu dilo jambo lenye na bamo lina. Nani guwewe waku? Toiga nane, gafura. Walistukia gadie huyu mwanaume na katukutuku. Amekuja unyo unyo. Alafu kumbe kuna speedboat lingine hapa kwa hapa sasa. Masinya na wao. Kabisa wamekata kauli sasa. Hawa majabazi wenye na abamu wamekuwa ni mabo subua. Leo ni leo. Cheki. Kabiriano baba anakuambia kumbe ni kali. Kwa washenzi, leo hii hakuna cha kuhepa. Makosa. Wa wa wa, utaweza kweli? Mujigali anza hapa hivi kufiatua marisasi lakini kumbe supu wake hujua kudai hapana. Hao ni marafiki zangu ukiwaua. Hiyo sasa itaweza kubaki ni risto nyingine. Cheki mambo. Ngoja. Suka moto naye kumbe sasa una habari bado yuwakabiliana na huyu kauzi sabuni kwamba ako na hasira za wife yake. Kariki. Ona no mwikaga mugiura gana. Wachilia buduki. Safi. Kama ni kamenyanwe safi. Robe. Makosa una bahati wa mami. Wewe utashuka nyangao. Ehe. Oh la la. Salalae. Watawezana kweli? Mabesti namna gani wacheki urudi speedboat hapa hivi ile speed ina kamo. Brother nakwambia ni ingine. Makauzi hapa hivi kumbe sasa wao wenyewe ni kuwekeleana. Ehe. Send out the speedboat. All right. Masinyana wao kumbe sasa ni kuja kuweka baria. Oho, walio na speedboat round hii hawana bahati. Na sana sana ni hawa jinga wili. Ile ngoni yake ngoire. Ni mushu. Neke. Masio meta kuwa mandua. Yeni. Wewe. Yei. You want me to break his neck? Right, kunataka ni muangamize. Tupa hiyo buduki mara moja. Gather, do the copies. Kave. Kukuangamiza kwangu kwa urahisi. Gafra maskini kumbe ni aje. Kijana hapa bado wanakabiliana na wale washenzi vibe. Yani vilivyo. Cheki. Hey, hey. Yeah. Kuja sasa nitakunyaka. Uka. Ate iguwa yu. Gafra. Chagi. Uka vawe. Nilikuambia kuna yani saidi utaenda ushide. Wewe unasema nini? Gafra, hii yangu ni kubwa. Yeah, utaruka hapa lakini kama sina nikakaona hapana oyo wadhiene tu wadhila. Ei we rudi, unaenda wapi? Makosa maskini kumbe kaili tu niambia kujisikilia Ruti B. Makosa. Cheki cheki manzi utakunywa maji ushangae. Aye, kale. Hapa nakwambia kweli kuna noma. Asi. Wase. Kwani iko nini bana wajinga? Na washeri walala. Mujiga lifia tu mwenzake kwa mguu. Tuweka kioje. Ngene. Ukifikiria hapa na kuchezea, sikuchezei. Hapana, jangili. Kabiria na maskini kumbe na speedboat la mwenzetu. Mori una namna gani makosa makosa kumbe beste chunga. Kuruku nikakwambia kumbe huyu ni wrong number. Bas bas bahati nzuri budeli shamarive. Vipi maneno? Na wache kikumbe sasa kwenye namba mwa kweli wapigania ni upande wa pili kule mvunguni mwa daraja. Kareke. Kuna ni utogile muno. Gafra. Fire. Unafiatua nini? Wazimu zako 40 siku zimefika. Cheki. Orde masinyana wao walikuanga inadi. Sasa suka moto. Inaniulia wake baba. Kunywa maji mjiga. Disrizo. Wai mnene. Ngoja unasema mnene mnene kitu gani? Safi kabisa. Acha kama mashina linako kumbe this time kaliweje kuona Robi. Ati kamepata nafasi this time ni kuja kuchomoka chomoka. Nikiura nikiura tugira mudurume. Unatusumbua nini wewe? Ngoja. Mori ungangana na yule machinery bodyguard. Iko nini upuzi ndio staki? Uliwa ulia. Akanyambe holia machini. Ya. Unabali Robi alishanga. Iki tu igurumi yendi. Nani anakuambia inaishia? Hakuna popote inaenda. Wacha. Kama machinery kado kado. Kitu nawe haja kusimama hapa. Kari gani? Yes, shikilianga hapo manze kumbe dandia ya mwanaume. Safi safi mori maskini sasa kabiliana na Kenyabe. Yenye mulikia bevi ya geoli wake holia niki. Gafra. Come on, do. Murio.
Muguluki, umeninyonga zaidi na kumbe wawa chizi chuga maskini kumbe kule jujuni kwa gorok. Hey! Unataka kuniua? Malaika ile ile hiyo jogu. Thank you. Kanda kunywa maji mjiga. Sema nini? Olae. Gaidi na yeye kumbe sasa alikata kauli eti pale kumbe ni kuja kugongesha upande wa pili. Mwanaume akaelewa okay. Muweke. Safi. Hapa ni kushanuka chara karaka. Lo. Bot nalo. Makosa maskini kumbe sasa likagobumu upande wa pili likiwa lote. Lo. Asanta. Nidetekira. Nimeitikia sasa wote. Maskini kweli wako na mashtaka mbalimbali kila mmoja miongoni mwa wale makauzi wote. Safi. Robi kushikwa jua ni kwamba yeye mwenyewe ndiye alikuwa ngana kila kitu evidence mambo kuwahusu wale washenzi wengine wote. Asanti. Lakini kwa wenzetu nao ikabaki sasa already maisha kwa atristi manzee yamerudi nomo. Ehe. Lakini sana kwake kikekeri makosa. Hapa kuna keki. Na usifikirie ni harusi. Specially for you. Thank you. That's great. I will attempt to celebrate. Hey, Mr. Tower, no one else is upset. And John and Macy won't... Yes, hakuna mtu mwingine mwenye akona, yani amekasirika nani? Gauto. Kairetu Kelly akakumbuka bado yuna ile pete ya harusi yenye namba moja ili kuangani yake yule mlagai. Len! Smile, Len. Smile, Len. Smile. Tremaine would like a visit from you. Up to you, of course. So I'll tell his lawyer? Yes. Niambia wakili Robi ni kwamba kumbe yu akuhitaji. Yui? Ai, una uhakika yani utamtembelea kwa jera? Sure. Nimesema hapana. File zake nilifunga siku na wakati. Alikuja kunidanganya. Hapana, tunajua unatoanga stress na pombe. Uchuge sana usikunywe zaidi. Yes. Na supu kumbe akadaini kwamba kumbe kama mnataka mmoja kuona niko serious pete yenyewe ndaivuona nitaitupa lohi. Does anybody dare me? Does anybody doubt me? Kwani mnafikiria ni mchezo? Si kesho, si dio hii. Ina tiwe. Nalikuwa hii hapa tarehe kutere. Tigoli mo, huko beki ya mo huko. Niatia. Tupa. Wa. Chaki. Ala aligongesha upande wa pili kule. La. Yes. Nani amefurahia? Nini? Hiyo ni mimi nimetupa, lakini kumbe mwanaume hapa akaona hapana. Yona tu ni mwate nyambu inori. Tigilo de kuo. Lakini cheki kumbe ilikuanga na microchip yenye namba mwa kumbe zile zitakabadhi files zote mujiga pale Robi alikuwa gambe ziweka. We ndio hii ile kago nilikuanga na kuulizia burgo zote na ziko hapo zikiwa mzima. Writer. Safi na kesho wase sasa wakoje kufungua job yao wao wenyewe ni ma PI wakiwa wote watatu. News nazo zasema plus yule msemo wenye namba moja alikuwa ngani senator wote plus wale wafisadi wengine wote makauzi washabaja kutiwa ndani na raundi hakuna ofisadi mwingine kwa vijana wote watatu wenye namba mokumbe this time wakoje kabiliana na kufanya ile job. Asanti. Kwa hiyo hapo tibasi. Iko nini? Eti una bari best na wewe kumzindikisha kike na wewe je kumexion kwamba kumbe plus huyu bodyguard wake hakuna popote ameenda. No entourage today? I'm afraid not. A bonus and a full week's paid holiday. Hakuna haja ya kuja kupigana jamaa anaenda holiday sasa. Nilikuambia ni wiki 4 mfululizo huo ni mwezi mzima. Eko. Ako wapi? Ama anze kutufanyisha kazi ghafla. Kumbe waliweja kumuona na chali fulani. Kwanza na muhagi wewe. Unamuhagi kitu gani? Unamjuaje? Ushaitandikwa ndugu. Ah wewe atana mimi wewe. Atini achane na wewe. Wewe wako kama makabumba wewe. Unatujua vizuri. Kipuda milia. Na uchunge sana. Wasi mamandi ati wakushinda zile wake wakinya. Deke guo nie. Kike kube tu hapa anacheka. Atini muona ke. Deke guire wewe. Huyu manzi si manzi wa kuchekacheka wanae. Naweza kugonga. Ai, nini mbana nyinyi wase. Mnafahamu jiangalie na mjichunge sana. Ate? Kazi ni yangu, ati kazi ni yako. Guardie. Pole sana, si ungetuambia. Umenyagelele mno. Hey, you're talking about my cousin. You are talking about my cousin. Saseni. Hautulia lume. Hauna nidi utuwe luma. Yeah. Sawa tu. Uchunge sana, tunakuanga mabodyguard. Nagulu ukia lula lileto ya kuwana kuwana na kiakwe. Kenyewe manzi hapa hivi nimeelewa niko na mabodyguard wa kishua lakini mumeonekana nyinyi wote ni machizi. Kenyewe maboy mumenipendeza. Right, safi nami nilijua kuonyesha ndivyo hivyo ni Tokyo Raiders ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu daddy.
Papi Kelele! DJ Smith. My boy, was not yesterday since I met you. Hey, the very first time. Love.